Okay, so we can open the proceeding. Sasa nasema maneno kidogo ya Kiswahili kwa sababu leo tunaongeza Kiswahili tu. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa sana kuwakaribisha wote hapa SOA Center of African Studies. Mimi ni Angelica Basquiera kutoka SOA Center of African Studies. Welcome everyone. Ni hadhi kubwa sana kwetu kuwa nanyi leo. And leo tunayo nafasi nzuri sana ya kuwa na magwiji, yani watu muhimu sana kwenye masomo ya Kiswahili ulimwenguni. Karibuni tena. Asanteni sana na wote, as I said, welcome. Na sasa ninatoa nafasi kwa mwenyekiti wa sherehe Bwana Abdelatif Abdalla hili aseme maneno machache na awendeshe mkutano huu. Asante sana Abdelatif. Asante sana Bibi Angelica. Mwanzo tunashukuru sana SOAS kwa kuwa wenyeji wetu wa shughuli hii ya leo. Vile vile nashukuru waandaaji wa shughuli hii kwa kunipa mimi mzigo huu wa kuwa mwenyekiti wa mazungumzo haya. Nitajaribu kwa kadri niwezavyo kuweza kuyapeleka kama yanavyostahili. Kwangu mimi hii ni heshima kubwa kwa hakika ya kuteuliwa kuendesha mazungumzo haya. Kama mlivyoona katika orodha ya wazungumzaji, tuna wazungumzaji 9 kwa jumla ambao watazungumza. Na kutokana na maagizo niliyopewa ni kwamba kila mzungumzaji atakuwa na dakika 10 mwanzo za kuzungumza. Alafu baadaye tutakuwa na sehemu ya maswali na maoni. Na kwa vile shughuli yote hii imekadiriwa kwamba itaendelea kwa muda wa saa 3. Kwa hivyo tutakuwa na kwa uchache saa moja na nusu hivi za majadiliano na maswali na maoni baada ya wazungumzaji wakuu kuzungumza. Sasa kama tulivyoarifiwa ni kwamba tumekutana hapa ili kuadhimisha au kusherehekea miaka 40 ya tangu shirika la uchapishaji la Mkuki na Nyota lilipobuniwa. Miaka 40 ilipochaguliwa kwamba tuwe na sherehe hii au maadhimisho haya. Sijui kwa nini hawakusubiri wakongoje mpaka miaka 50. Lakini nambari 40 au idadi ya 40 katika tamaduni nyingi sana ulimwenguni ni nambari na idadi ambayo ina uzito na ina maana kubwa katika tamaduni mbalimbali, si Afrika tu peke yake bali katika tamaduni nyingine vile vile. Kwa mfano tunaona kuna misemo mingi ambayo inahusiana na 40. Mingine ni misemo ya sifa nzuri na misemo mingine ambayo inahusiana na 40 haya na sifa nzuri. Kwa mfano tuna Alibaba na wezi 40. Vile vile tunaambiwa kwamba siku za mwizi ni 40. 41 anashikwa. Kuna wajawazito walikushajifungua katika baadhi ya tamaduni zetu, mama yule aliyezaa anakaa kwa siku 40. Kujituliza na kujitibu ili kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini vile vile tukitizama katika upande mwingine tutaona kwamba baadhi ya watu ambao wametokea wakawa ni viongozi katika jamii zao na ambao wameleta mabadiliko makubwa katika dunia na katika jamii mbalimbali, wengi katika hao walipawa au walikuwa na kazi hiyo ya kuleta mabadiliko walipokuwa wametimia umri wa miaka 40. Hata tukitizama mitume wengi pamoja na mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam walipewa utume walipofika umri wa miaka 40. Kwa hivyo inaonyesha hii idadi ya au nambari ya 40 ina ni muhimu sana. Na hata tuna msemo wa Kiingereza unaosema kwamba maisha anasema yanaanza miaka 40, life begins at 40. Kwa hivyo ni nambari muhimu sana. Na yana nilikuwa nikizungumza na rafiki yangu mmoja ambaye ni profesa wa mambo ya mabongo haya kuhusu swala hili la nambari 40, akaniambia kwamba kwa hakika katika umri wa miaka 40 ndipo ambapo bongo huwa limetungamana vizuri. Maana wakati mtu akishafika miaka 40 ndio anakuwa na ndio huwa bongo lake kwa hakika limetulia kisawasawa na linaweza kutekeleza mambo vizuri sana. Kwa hivyo imesadifu kwamba tunasherehekea au tunaadhimisha miaka 40 tangu Mkuki na Nyota ilipoanzishwa, na kwangu mimi hii ni ishara ya kuonesha kwamba Mkuki na Nyota imefika umri ambao imekomaa kwa hakika. Ni umri wa kukomaa huu. Na tunavyoomba ni kwamba katika miaka ijayo, kama ambavyo tutasikia katika mzungumzaji wa baadaye Mkuki na Nyota akitueleza habari ya miaka 40 ya baadaye, pengine tutasikia mambo ambayo ni makubwa zaidi kuliko haya ambayo yametokea hivi sasa. Kwa hivyo, kutokana na utangulizi huo, kama tulivyosema tuna wazungumzaji 9, na kwa vile mimi baada ya hapa nitajizuia kusema sana. Lakini tena nimefurahi kwa hivyo nipatilize nafasi ya kusema sasa, kwa sababu baadaye sitasema. Kitu kimoja ambacho kimenifanya mimi kujiona kwamba najifakhirisha nacho kwamba nimepewa kazi hii ya kuwa mwenyekiti wa mazungumzo haya ni kwamba naweza kujasiri nikasema kwamba uhusiano wangu mimi binafsi na Mkuki na Nyota na familia ya Mkuki na Nyota kwa hakika ni uhusiano ambao unatoka miaka mingi sana. Labda nieleze tu kwa wale watu ambao ndio kwa waelewi, mbali na kuwa ndugu yangu Walter Bugoya, tuna uhusiano wa upande wa kimaandishi, lakini vile vile tuna uhusiano wa miaka 50 sasa wa kibinafsi. Nilianza kujuana na bwana Walter Bugoya mwaka 1972 katika mwezi wa Agosti. Nilikuwa nimehamia Tanzania wakati huo baada ya miezi mitano baada ya kufunguliwa kutoka gerezani kwetu Kenya. Nilikuwa nimekwenda Tanzania kwa sababu nilikuwa nimepata kazi chuo kikuu cha Dar es Salaam, taasisi ya uchunguzi wa Kiswahili, kwenda kufanya kazi pale. Sasa kaka yangu Sheikh Abdullah Nasir alikuwa anajuana naye bwana Walter Bugoya kabla, kwa sababu yeye alikuwa ni mhariri wa Kiswahili wa shirika la uchapishaji la Oxford University Press. Nakumbuka alipokuja Dar es Salaam alinichukua akaenda akanipeleka mpaka kwa ofisi ya bwana Walter Bugoya siku hizo TPH, akaniambia, akanijulisha naye, akaniambia huyu ni ndugu yako. Kwa hivyo tangu wakati huo mimi na bwana Walter tumekuwa ni kitu kimoja, ni familia moja kwa hakika. Familia yake ni familia yangu, familia yangu ni familia yake. Na si katika mambo hayo tu, bali katika mambo mengine kama tunavyomjua bwana Walter Bugoya si mchapishaji tu peke yake, bali vile vile ni mwana harakati. Na tumekuwa tukishirikiana katika shughuli hizo pia za uwana harakati wa kujaribu kuleta mabadiliko katika bara letu la Afrika. Na kwa upande mmoja tumechangia sana yeye na shirika lake katika harakati za kwetu Kenya za kujaribu kuleta mabadiliko. Wakati ule mgumu wa miaka 80 tulikuwa katika harakati sisi za kuleta mabadiliko nchini Kenya, bwana Walter Bugoya na alikuwa ni kiungo muhimu sana, kwa sababu kazi tulifanya nje kwa hatuwezi kwenda nyumbani Kenya, lakini zikipitia kwake na watu kutoka Kenya wakija wakizichukua kutoka kwake wakizipeleka Kenya. Kwa hivyo tulikuwa na uhusiano huu wa kiharakati vile vile ambao namshukuru sana bwana Walter Bugoya. Baadaye tutazungumza zaidi kuhusu mambo haya zaidi. Kwa hivyo kwa machache haya nafikiri ni nyamazi hapa, lakini nikiendelea kuzungumza tutazungumza mpaka kesho kwa sababu ni mengi sana ambayo tumekuwa tukifanya tukashirikiana na bwana Walter Bugoya. Sasa kwa hivyo
nisimame hapa nianze tuanze kuingia katika orodha yetu ya shughuli yetu ya leo na mzungumzaji wetu wa kwanza ni Bwana Walter Bugoya mwenyewe ambaye atatueleza kuhusu miaka 40 ya kwanza ya shirika la Mkuki na Nyota. Na kwa wale ambao hawamjui Bwana Walter Bugoya na nafikiri ni wachache mno, labda zaidi kwa ni vijana, lakini katika watu ambao makamo yetu wengi wanamjua, hahitaji hata kujulishwa. Lakini kwa wale ambao hawamjui Bwana Walter Bugoya amekuwa katika shughuli hizi za uchapishaji kwa muda wa miaka 39 sasa, na miaka 18 ya mwanzo alikuwamo katika shirika la Tanzania Publishing House. Na baada ya hapo ndio akaanzisha shirika hili la Mkuki na Nyota. Kabla ya kuingia katika uchapishaji, Bwana Walter Bugoya alikuwa ni afisa katika Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Na alipokuwa huko alikuwa ameshughulika sana na hasa na harakati za ukombozi wa bara la Afrika, na kutokana na shughuli hizo katika wizara hiyo ndio akawa na uhusiano wa karibu sana na viongozi wengi wa mapambano ya ukombozi wa bara la Afrika siku hizo, kutoka Angola, kutoka Zimbabwe, kutoka Msumbiji, kutoka Afrika ya Kusini. Na hata mimi nilipata bahati ya kukutana na wengi katika viongozi wa ukombozi wa bara la Afrika ofisini kwake, kina mzee Agustino Neto na wengineo. Nilipata bahati ya kukutana naye ofisini kwake. Kwa hivyo alikuwa na uhusiano mkubwa sana na wa karibu sana na viongozi wa mapambano ya kukomboa bara la Afrika. Sasa na tangu mwaka 1996 mpaka alipofariki Mwalimu Nyerere, Bwana Walter Bugoya alikuwa ni mmoja wapo wa washauri wakuu wa Mwalimu Nyerere wakati wa shughuli zile za kujaribu kutafuta suluhisho katika nchi ya Burundi, kuleta amani katika nchi ya Burundi. Kwa hivyo kwa ufupi huyo ndiye Bwana Walter Bugoya, na tafadhali Bwana Walter Bugoya kwanza kutuelezea kuhusu miaka 40 ya kwanza ya Mkuki na Nyota. Una dakika 10 kama tulivyosema. Ah, ndugu yangu. Mimi nilikuwa nimepanga mambo yangu hivyo hivyo nilivyosema. Ndio uhusiano wako na mimi. Sasa tena sijui nifanye nini bwana. Niseme tu kwanza nashukuru sana kushukuru ndugu yangu kwa kukubali kuwa mwenyekiti wa mazungumzo haya. Lakini nawashukuru vile vile Ida na SOAS kwa kukubali kuwa wenyeji wetu. Na nawashukuru pia ndugu wote ambao watazungumza leo katika shughuli hii ya sherehe za miaka 40 ya kampuni yetu ya Mkuki na Nyota. Nilikuwa nataka kusema kwanza kwamba pengine jambo moja, bahati moja nzuri au faida moja nzuri ya uchapishaji ni kukutana na watu ambao pengine tunaweza kusema si wa kawaida. Ni watu mara nyingi wenye vipaji maalum, uandishi ni kipaji kubwa sana. Lakini pamoja na uandishi huja sifa zingine, ucheshi, uchangamfu, kwa hiyo nasema kwa mfano nisingekuwa mchapishaji pengine nisingekutana na ndugu yangu Ablatifu. Kwa sababu mimi nimemfahamu Ablatifu kwa sababu nilikwenda Nairobi baada ya kuwa nimekuwa manager wa Tanzania Publishing House. Nilikwenda Nairobi. Nikaenda ofisi za Oxford University Press. Na wakati huo sikumfahamu Maalim Abdullahi Nasser kama yuko pale. Basi nikutana na jamaa pale tukazungumza, halafu mmoja kaniambia, "Hebu njoo msalimie huyu mhariri wetu wa Kiswahili." Basi nikaingia ofisini kwake, kwanza nikakuta amevaa kanzu yake na koti na barashia yake. Ha, nikashtuka. Nikasema, "Ala, kumbe na Nairobi wako watu wanao wanao kwenda ofisini hivi. Mimi nitarajia nitakuta naye piga suti, unafahamu?"
Sasa nilipomkuta vile moja kwa moja moyo wangu kafunguka nikaona raha sana. Basi tulianza kuzungumza pale, ilikuwa kama saa 6. Saa 6 na nusu akaniambia tuende tukale, kwenda kula, tukamaliza akasema basi sirudi ofisini tuende nyumbani. Basi tulianza kuzungumza tangu ile saa 6 na nusu nadhani mpaka saa 4 usiku mimi na Mali Abdullah Nasir. Basi uhusiano wangu na Abdullah Nasir umekuwa hivyo hivyo, umekuwa umejengeka sana mpaka leo. Na kupita kwake ndio nikaja nikamfahamu Ablatif ndugu yangu hapa. Na kama nilivyosema uhusiano wetu huu ni wa familia, ni wa harakati, na ni uhusiano ambao mimi hata sivyo baraka kusema umenitajirisha. Utafikiri pengine wananipa mapesa mengi, hawana mapesa. Umenitajirisha kiakili, kiroho tuseme. Ni ndugu ambao kiani tuatizama, nikafikiria nikizungumza nao na farijika. Napata nguvu ya kuendelea kufanya kazi na wefanya. Sasa najua dakika zangu 10 zimesha kuisha 3 au 4 hivi. Sasa nitafanya je? Hivi karibuni mhariri mmoja katika ofisi yangu ananiambia, baba, kuna vijana wengi wanataka kujua kidogo zaidi juu yako wewe, wacha hizi kazi za vitabu lakini wakufahamu kidogo, manake kuna historia nyuma kidogo ambayo wangependa waijue. Sasa sehemu fulani ya hiyo historia ndugu yangu mwenyekiti ameeleza, hii ya Wizara ya Mambo ya Nje, nilipofanya kazi na viongozi wa vyama vya ukombozi. Na nilipojishughulisha vile vile katika shughuli za chama, nilikuwa katika Youth League Tanzania, enzi hizo ikiwa Youth League kweli kweli. Na kwa hiyo nikawa na tuseme ndio tunazungumza juu ya mitandao sasa. Basi nadhani pengine kiasi fulani mtandao wangu wa maisha yangu ulianzia kule katika harakati hizo za siasa. Lakini sio mwanasiasa wa kutafuta kura na kuja katika bunge, la hapana. Katika harakati za kushiriki katika maendeleo ya nchi yako na kadhalika. Kwa hiyo nilifanya kazi kule, nilifanya China, nilifanya kazi Ethiopia, lakini kafika pahali nikaona hii kazi ya kidiplomasia itanishinda. Maana yake hii kazi inataka wakati mwingine useme mambo usiyoamini au unge mkono jambo ambalo unalichukia, ili mradi tu kwa sababu wewe ni mwanadiplomasia. Sasa mimi kanishinda. Na halafu wakati mwingine unafanya kazi na viongozi fulani ambao kwa sababu tu wao ni ngazi juu yako, kwa sababu kwa mfano wewe ni katibu wa tatu, akiwa ni counselor au mshauri wa baba, sasa wewe huwezi kuzungumza na mwingine yote, unakwenda ngazi hivyo hivyo. Nadhani kama katika Katoliki vile, wewe kwa chini mpaka ufikie popu, haiwezekani, lazima upite katika mstari ulionyooka na inachukua muda mrefu. Basi nikaona hapana, mimi hii sitaiweza, bora nitoke kabla sijaingia katika hali ngumu. Maana nilishakoswa kidogo hapo wizarani, kufukuzwa mara mbili. Kwa hiyo nikatoka nikaingia katika kazi ya vitabu. Na sasa nilipoingia katika kazi ya vitabu, kwa hakika ilikuwa, na sikujua hii fani sana. Nilijua penda vitabu, na sikujua vitabu vinatengenezwaje. Lakini katika kuingia na kujifunza nikaona kumbe hapa ndio hasa mahali pa kufanyia kazi ile ile nilokuwa nikifanya ya kuunga mkono harakati za ukombozi wa bara letu la Afrika. Kwa hiyo nikaendelea kuwa na uhusiano na viongozi hao, tena ikawa nafuu zaidi kwa sababu sasa walikuwa wanaweza kuja ofisini kwangu watakavyo, bila kuwa na protokoli zile za wizara ya mambo ya nje na nini. Na nikakuta vile vile pale TPH kulikuwa na viongozi wawili, bwana Hutchison na Harko Bagat, ambao walikuwa ni watu wa mapinduzi au watu wa kimaendeleo. Na wakati huo kitabu cha Walter Rodney kinafanywa kazi, How Europe Has Developed Africa, mimi nilikuja kumalizia mwishoni. Na baada ya hapo tumefanya vitabu vingine vya Issa Shivji, watu wengi tumechapisha vitabu vyao vya ambavyo vimesaidia sana katika kujenga mijadala, kusaidia katika kufafanua mambo mengi katika taaluma zao.
Sasa nikafanya hiyo kazi, lakini mwaka 85 hivi kukaja na hali ngumu sana ya uchumi wa taifa. Kulikuwa na marumbano makubwa kati ya Mwalimu Nyerere na shirika la fedha la dunia IMF na Benki ya Dunia World Bank. Wakaweka wakalazimisha serikali ifanye mambo fulani, hasa swala la wanasema kurekebu uchumi. Lakini matokeo yake yalikuwa kwamba nchi ilija katika kiza kikubwa cha umaskini. Maprofesa pale chuo kikuu pakaanguka kabisa. Maprofesa kwa anaendesha teksi au anafuga kuku. Wakati wote hawapo katika kazi zao za taaluma zao, wao katika kutafuta jinsi ya kuishi. Sote tulipitia huko. Kwa hiyo, na kwa sababu ilikuwa shirika la serikali, hatuna mikopo, hatuna pesa, hatuwezi kuna, wakati wiko benki moja tu peke yake. Uwezi kata kukopa benki na nini, basi, nikaona sasa nafanya nini hapa tena kwa sababu siwezi kuendelea. Kwa sababu hatuna kazi. Nimepromoka. Basi ndio nikatoka kuendeleza kazi shirika kampuni ambayo nilikuwa nimeshaanzisha nyuma. Na huko ilikuwa ipo inatafuta njia za kuibuka tena. Kwa hiyo ndio mwaka 91 tukaanza kuchapisha vitabu ambavyo tumekuja mfululizo mpaka hivi sasa. Sasa hivi mtu anaweza, kwa nini wewe unachapisha vitabu? Au kwa nini hii kazi umezamia katika kazi hii miaka yote hii? Ningeweza kusema vitu viwili. Kwanza, nilipata fursa mwaka 61 mpaka 65 kuishi huko Marekani. Niko hapa Marekani sasa hivi, lakini niliishi huko hadi kwa mwanafunzi. Miaka ile ilikuwa migumu sana swala la ubaguzi wa rangi. Basi mimi nilijitia katika harakati za kupambana na ubaguzi wa rangi miaka hiyo. Kafika mpaka hata nikaingia ndani kidogo, siku moja tulifanya maandamano makubwa sana mwaka 65. Na nilikuwa nikiongoza mie. Basi nikapata tangu mienzi zile hili swala la watu kudhulumiwa, watu kunyonywa, watu kutopata haki zao, likawa ni jambo ambalo halikuwa sasa nadharia kwangu, likuwa jambo la kila siku, kila siku, kila siku. Kwa niliporejea nyumbani, nikakuta tena kuna harakati hizo, basi kama ndio, na nikaingia katika hiyo wizara, ikawa ni maendelezo wa hiyo, dia yangu hiyo kwamba pana, lazima tukatae. Nataka kuchukua maneno mawili matatu tu ya azimio la Arusha. Nasema tumedhalilishwa vya kutosha, tumedhulumiwa vya kutosha, tumeonewa vya kutosha, tutaki tena kudharauliwa, kupuuzwa kama kitu. Kwa hiyo kazi zangu mimi zote za kuchapishaji naona ni katika kufanya watu wetu sisi wafunguke akili, wajue ni nini hasa tunachostahili kufanya katika kutaka ukombozi sahihi, ukombozi halisi. Kwa hiyo nikaona lazima tufanye kazi katika vitabu ambavyo tunavisema vitabu mwafaka, yani vitabu ambavyo vinajadili mambo ya maana kwetu, yani yanayotuhusu, maendeleo yetu, jitihada zetu, hata mambo matatizo yetu, maana yake kwa kifupi udhaifu wetu, lakini kwa maana ya kutaka tujikomboe. Sasa jambo jingine ni kwamba hatukuchukua ukombozi tu ni siasa, lakini katika utamaduni kutaka fasihi ya kimaendeleo, lakini fasihi vile vile. Sio fasihi kwamba ni unaandika insha unasema ni riwaya, kumbe ni insha. Unaona kwamba sio slogan maana yake, kwamba sanaa nayo iwe sehemu ya
kufanya kazi hizi zivutie watu, zijenge utamaduni wa kusoma, utamaduni wa kujiamini, utamaduni wa kuwa na jeuri na kujihisi wewe ni wewe una nafasi katika dunia, katika nchi na katika dunia. Kwa kifupi, hayo ndio mambo yamekuwa yananisukuma katika kichwa changu. Kichwa cha mtawasimu pengine wakati mwingine utafikiri, lakini hayo ndio mambo yameniweka katika kazi hizi. Sasa tumefanya vitabu si haba. Mimi naamini kwamba japo tumefanikiwa, lakini ni kidogo sana ukilinganisha na ambapo tungependa tuwe tumefika. Tungependa tuwe tumefika mbali zaidi, lakini kwa uwezo tuliokuwa nao ni hapo tulipofika sasa. Sasa jambo gani mimi limenitia nguvu wakati wote? Kwanza ni kwamba bahati nzuri hatukuingiliwa sana sisi na serikali, kwa mfano kutuzuia tusichape kitabu hiki wala hiki. Hiyo ni bahati, kwa sababu katika nchi nyingine vitabu ambavyo tumechapisha tusingevichapisha. Hilo ni jambo moja, na hili hasa ni Mwalimu Nyerere aliyoliweka sawa mwaka wa kwanza kabisa TPH mwaka 72, tulipokuwa tunataka kuchapisha kitabu cha Esther Shivji cha Silent Class Struggle. Basi mwenyekiti wa shirika mama la letu alikwenda kwa mwalimu akamwambia, mwalimu, kuna watu wanataka kuchapisha kitabu hiki cha Silent Class Struggle ambao mimi sioni kama kuna silent ya wala hakuna class struggle. Sasa unaonaje mwalimu mtu wazuie? Mwalimu alimjibu akasema, eh bwana, mimi kazi yangu ni urais. Wacha nifanye kazi ya urais, na wale wanichapishaji wacha wafanye kazi zao za uchapishaji. Oho, basi kwa tangu hapo tena tukawa tumepata leseni ya kwenda kufanya kazi yetu takavyo. Imenitusaidia sana, nadhani ni mwalimu alitusaidia sana. Sasa nimechukua muda hapa kidogo. Una kama dakika tatu nyingine bwana wote. Kama dakika tatu hivi. Naam. Sawa sawa. Sasa kuna jambo moja nilikuwa na kusema tu kwamba mimi kwa hivi sasa unavyosema, siwezi kusema na umri. Maana yake unasema wewe umesema miaka inaanza miaka 40 maisha. Sasa ameyasukuma bwana, anaanza mwaka 80 na mimi sijafika hata 80. Kwa hiyo bado nimo. Huyu kuna mwenyekiti wa hii chama cha wachapishaji wa kimataifa Bi Bodur Kasim. Kasimi alitoa mfano juzi hapa kwamba jamii ni msemi wa methali ya Kigiriki inayosema kwamba jamii inakuwa imara wazee wanapokuwa wanapanda miti, lakini wakijua kwamba hawatapata kukaa chini ya vivuli vya miti hiyo wanayopanda. Ile jambo mimi limenikaa vizuri sana kwamba kazi tunayofanya sasa si kazi ambayo tunaifanya kwa maslaha ya leo. Ni kazi tunaifanya kwa maslaha ya miaka mingi ijayo. Baadaye tutakapozungumza na zani ndugu Mlokozi atazungumzia kazi moja tuliyofanya naye ya kuchapisha kitabu cha Bwana Miombekere na Bibi Bugoroka, ambacho tulifahamu kabisa kwamba hakitakuwa na pengine kitapata kuuzika sana, lakini tukaamua tukichapishe kwa sababu kilikuwa ni kitabu muhimu, na kama methali ya Kigiriki inavyosema, ni katika ile miti ambayo unapanda lakini kutokaa chini ya kivuli chake. Vitabu vingi tumefanya vya namna hiyo na tutaendelea kuifanya namna hiyo, ingawaje bila shaka tunatazama vile vile jinsi ya kupata pesa, kwa sababu huwezi kufanya biashara yoyote ambayo haina faida. Kwa hiyo tunachapisha vitabu, tunajitahidi tupate vitabu ambavyo vinaweza kuuzika vikapata na faida. Lakini kama kitabu ni kizuri tosha, hatuna uwezo wa hatutegemee mapato, lakini tunajitahidi kutafuta njia za kuweza kutufanya sisi tukichapisha. Na kwa hiyo tunajitahidi, na
hiyo hiyo vile vile inasaidia katika kufanya kazi na wa, na waandishi. Na nadhani vile vile pengine yani mtafi Adam atazungumza baadaye kwamba tunajitahidi kuwa kwanza karibu na waandishi wetu, kaa nao, kufanya kazi nao kwa kuwaheshimu sana na kubadilishana mawazo jinsi gani tunaweza kufanya kazi zao ziwe bora zaidi. Na tunapokuwa tumepata mwandishi ambaye anakubali na sisi tukafanya kazi naye, matokeo yake yamekuwa ni mazuri kama tulivyofanya na vitabu vya ndugu Shafi. Kwa hiyo tumepata pata vile vile watu ndugu zetu ndani na nje ya Tanzania ambao tumesaidia nao, kwa mfano kuanzishwa kwa shirika la African Books Collective mwaka 85, ingawa na lenyewe lilikuwa likitafuta nguvu mpaka lilipoanzishwa, tulipoanza hasa kufanya biashara mwaka 90, na mimi nilikuwa mwanzilishi wa shirika na mwenyekiti wake mpaka 2017 nilipoamua kwamba pengine niache na hiyo kazi. Na hili limetusaidia sana, kwanza kupeleka vitabu vyetu nje, watu wakajua kazi tunazofanya. Lakini vile vile tukawa ni watu tunabadilishana nao mawazo juu ya teknolojia mpya za kufanya kazi. Na hakika kusema kweli, lazima tikiri kwamba bila internet na mambo ya kompyuta sidhani kama tungefika tulipofika sasa. Teknolojia imetusaidia sana. Sasa nafahamu kwamba tayari nimeshatumia muda kidogo zaidi ya dakika moja mbili, lakini nadhani naamini nitapata nafasi hapo baadaye tena ya kurejea pengine mambo mengine ambayo naona yanachukua muda. Sasa nikuachie mwenyekiti kuendelea na kumwita mtu mwingine azungumze. Asante sana Bwana Walter Bugoya. Na kama nilivyosema, ya kusemwa ni mengi sana, hata hizi saa tatu tulizonazo hazitoshi. Lakini tutasema kidogo kidogo. Asante sana kwa kutupa historia fupi ya miaka 40 ya kwanza ya Mkuki na Nyota. Na mzungumzaji wetu wa pili, Profesa Mugyabuso Mulokozi, naye ni mtu ambaye tumekuwa tunajuana kwa miaka mingi. Tangu hiyo miaka ya 70 tena, 1970. Alipokuja chuo kikuu cha Dar es Salaam nafanya kazi pale, alipokuja kuwa mwanafunzi. Na baadaye tukawa tunashughulika sana katika mambo haya yanayohusiana na fasihi ya Kiswahili na lugha yake. Na hata wakati wa mgogoro ule wa ushairi wa Kiswahili uliokuwa mgogoro ambao mjadala uliendelea kwa zaidi ya miaka 10, miongoni mwa watu tuliokuwa katika pande mbili tofauti ilikuwa ni mimi na yeye. Mimi nilikuwa upande mwingine na yeye alikuwa upande mwingine, kwa hivyo kulikuwa na malumbano makali sana kwa wale wanaokumbuka mjadala ule. Lakini tumekuwa marafiki licha ya kuzozana na kulumbana katika majadiliano hayo. Mimi na Profesa Mulokozi tumebaki kuwa marafiki wakubwa sana, kuonesha kwamba tofauti za mitizamo au za maoni haziwafanyi watu kuwa maadui, bali urafiki wetu ulizidi baada ya mizozano hiyo. Profesa Mulokozi, baada ya kumaliza masomo yake chuo kikuu cha Dar es Salaam, alikuwa ni mhariri wa Kiswahili wa Tanzania Publishing House. Kwa hivyo amefanya kazi na Bwana Walter Bugoya akiwa ndiye mkurugenzi wake. Kwa hivyo baada ya hapo akafanya kazi katika Wizara ya Utamaduni, alikuwa ni mkurugenzi wa lugha katika Wizara ya Utamaduni. Na baada ya hapo akawa mkurugenzi wa taasisi ya taaluma za Kiswahili chuo kikuu cha Dar es Salaam, na ni mtu ambaye ameandika vitabu vingi sana kuhusu lugha na kuhusu fasihi ya Kiswahili. Na vile vile mwenyewe ni mshairi, amechapisha nafikiri diwani tatu hivi za ushairi, mbali na vitabu vingine, kwa mfano vitabu vya hadithi fupi za watoto na vile vile utenzi mmoja mrefu. Kwa hivyo bana Profesa Mulokozi yeye atazungumza kuhusu changamoto
za uchapishaji wa vitabu muhimu lakini ambavyo havina mvuto wa soko na anatoa mifano yake kuhusu kitabu kimoja hicho ambacho amekitaja bwana Walter Bugoya bwana Mnyombekere na bibi Bugonoka vile vile utenzi wa Russell Wood na kitabu kingine cha diwani ya kale ya washairi wa Pemba. Profesa Mulokozi tafadhali. Asante sana mwenyekiti. Natumai mnanisikia. Nakusikia. Nianze kwa kushukuru kwa kupewa fursa ya kuongea kwenye sherehe hii muhimu ya kuadhimisha miaka 40 ya Mkoki na Nyota. Kwa kuwa muda ni mfupi niseme kwa ufupi sana kwamba kwangu mimi Mkoki na Nyota ni mtoto wa Tanzania Publishing House TPH ambako ndipo bwana Bugoya alijifunzia masuala ya uchapishaji na baada ya kuhitimu akaenda kuanzisha Mkoki na Nyota. Mimi nilikutana naye Tanzania Publishing House miaka 70 mwanzoni tukiwa wanafunzi, yeye akiwa manager. Nadhani kilichonifanya niwe karibu naye ni kwamba nilipoingia ofisini kwake kwa mara ya kwanza alinipokea kana kwamba na mimi ni mtu kilinganisha na yeye manager, mwanafunzi tu. Mimi akasimama akanikaribisha akasema huyu sio manager wa Tanzania ambaye anamthamini hata mwanafunzi. Kwa hiyo tukaanza kuwa na ukaribu na baadaye akanipa miswada ya kumsomea, nikawa nasoma, tunalipwa pesa kidogo. Kwa hiyo tukaendelea kuzoeana na baada ya kumaliza masomo ya chuo kikuu mwaka 75 nikaajiriwa na TPH baada ya kukosa nafasi chuo kikuu kuendelea pale kwa mwalimu kutokana na sababu ambazo sitazieleza kwa leo. Sasa wakati huo ndio nikakutana pia na bwana Abdiatif Abdalla. Hiyo alikuwa Tuki, tukakutania pale. Kaka yake bwana Abdulai nilimfahamu vile vile kupitia masuala ya uchapishaji. Kwa hiyo tukawa ni kundi la watu ambao kwa kweli tunafahamiana na kuelewana na tumeendelea hivyo mpaka leo. Sasa ili nisichukue muda zaidi, nigusie yale ambayo niliombwa nizungumzie kidogo kuhusu kuchapisha vitabu ambavyo vina ugumu wa kuuzika au kupokelewa kwa sababu mbalimbali. Sasa mimi nilipoingia TPH, kitabu cha kwanza nilichopewa kuhariri kilikuwa ni bwana Mnyombekere na bibi Bugonoka na Ntulanalo na Bulihwali. Ni kitabu cha Kikerewe lakini kilikuwa kimetafsiriwa kwa Kiswahili na mwandishi mwenyewe. Baada ya kukosa mchapishaji wa Kikerewe, aliandika mwaka 1945 lakini hakuweza kupata mchapishaji mpaka miaka hiyo ya 70 alipotafsiri kwa Kiswahili. Kwa hiyo nikafanya kazi hiyo, kilikuwa kirefu kurasa kama 700. Tukakubaliana na bwana Bugoya kwamba yeye achukue jukwaa la pili, mimi jukwaa la kwanza nishughulikie kitabu hicho. Tukafanya hivyo. Ilibidi mimi niende mara nyingi, mara kadhaa kule Kerewe kuongea na mwandishi kupata ufafanuzi wa baadhi ya vitu. Na palikuwa na masuala fulani fulani ambayo bila ufafanuzi kwa kweli angekuwa magumu kueleweka. Hata orodha ya maneno iliyoko mwishoni niliandaa mimi nikishirikiana na bwana Teresa. Na hatimaye kitabu kilitoka. Sasa baada ya kutoka kuna mambo yalitokea. Moja hapo ni kwamba kiliteuliwa kitumike shuleni. Kidato cha 5 na 6. Walikitumia kwa miaka kama 2-3. Baadaye akaja malalamiko kutoka kwa na walimu kwamba kitabu ni kigumu, hakieleweki, iondolewe katika mitaala. Kwanza nishtuka kwamba hivi hawa jamaa wanafikiri fasihi ni nini hasa? Kwamba mtu huko kitabu cha 5 na 6 unasoma riwaya unasema ngumu, iondolewe. Wakati tulisoma Shakespeare tukiwa kidato cha 3.
inasikika basi kikaondolewa, lakini kilipata heshima kubwa nje ya nchi, kikatafsiriwa katika lugha mbalimbali kama Kijerumani, Kiflemish, Kifaransa, Kiingereza, na kikawa kitabu mashuhuri sana. Kitabu cha pili ni Utenzi wa Rasirigori, ambao liandikwa na Bwana Mugeni Bin Fakihi, ambaye alikuwa ni mwalimu wa dini kule Bagamoyo, na wakati huo ulikuwa ndio utenzi mrefu kuliko zote katika Afrika. Hapakuwa na utenzi mwingine wa namna hiyo zaidi ya beti 4000. Aliyeunukuu ni padre mmoja anaitwa Leo Van Kessel, na mimi nilimfahamu wakati huo alipokuja pale TPH, tukashirikiana wakati na hariri mpaka utenzi ukakamilika. Sasa kuna maelezo mengine alitoa ambayo baadhi ya wataalamu wa dini ya Kiislamu hawakuyapenda, wakawa na bishana. Mimi nikasema hiyo ndio taaluma yenyewe, kwamba huyu kaeleza hivi, kama kuna mwingine mwenye mawazo tofauti wanaweza pia wakatoa mawazo yao wakaeleza, kwa sababu watarajii kwamba watu wote watakuwa na mawazo yale yale. Ni utenzi mzuri sana na mashuhuri sana katika Kiswahili, na ni utenzi nadhani mashuhuri zaidi katika Tanzania, kwa sababu utenzi nyingi zitoka Kenya. Sasa utenzi huo uliingiza shuleni pia kidato cha 5 na 6, ukatumika muda mfupi, wakalalamika walimu na wanafunzi kwamba ni mgumu. Kwa hakika si mgumu, ila mimi nadhani kuna uzembe na uvivu katika masuala haya. Watu wamezoea kusoma vitu vyepesi, simu ya kifo, tukutane kwa siri na vitu kama hivyo. Sasa wanadhani fasihi inaishia hapo, lakini fasihi ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo kukutana na fasihi yenyewe hasa wanashtuka. Kwa hiyo chenyewe ikaondolewa, ila baadaye chuo kikuu tulikiingiza kwenye mitaala na kilisomwa. Nadhani sasa hivi hakipatikani tena. Kwa hiyo palikuwa na tatizo la upeo wa walimu na wanafunzi kuhusu vitabu hivyo. Lakini tatizo jingine ambalo ni muhimu lisemwe pia ni kwamba mauzo au uzaji na utangazaji wa vitabu Tanzania uko kwenye kiwango cha chini mno. Hakuna hata shirika la usambazaji wa vitabu, sio kama Kenya ambapo kuna shirika la kusambaza vitabu nchi nzima. Kwa hiyo Tanzania kwa kweli kuuza vitabu ni kazi ngumu kweli kweli. Na vingine ambavyo tunadhani labda havipati soko, inawezekana vingepata soko kama vingefahamika na watu wangejua kwamba vipo. Rasirigori nilikwenda navyo Kenya wakati fulani, na kule Mombasa na Lamu, watu walipoviona walipenda sana, na nakaa chaji nilizokuwa nazo walinunua, kwa sababu ni kitabu ambacho Waswahili kwa jumla wanakithamini na wanakipenda. Kwa hiyo ni kuhusu vile vitabu, lakini kuna kazi nyingine tulifanya na Bugoya nyingi tu, ameshataja nyingine. Tumeshughulika na maandiko ya Walter Rodney, tumeshughulika na maandiko ya Shivji, tumeshughulika na riwaya za watu mbalimbali, maandiko ya Shafi Adam. Nakumbuka nilipoingia TPH, Bugoya alikuwa anafanya kazi kubwa sana kwenye riwaya za Shafi, na akafanikiwa kwa kweli kumwezesha Shafi kutoa riwaya zake, hata Kasri ya Munyifadi ambacho ni kitabu kizuri sana. Walishughulika pamoja mpaka ikatoka vizuri kabisa. Kwa hiyo hayo yalifanyika nikiwepo. Sasa mengine sijui kama muda umekwisha. Unao kama dakika, kama umekwisha naweza kukomea hapo. Naweza dakika 3 nyingine, professor. Kama dakika 3. Naam. Sawa. Kwa hiyo labda niongezee maelezo kwamba mimi nilipotoka TPH nilikaa miaka 4. Sikufukuzwa. Nilitoka baada ya miaka 4. Vichapisha kabla sijaingia pale, hasa vya mashairi. Ndio wakati wa mgogoro wa ushairi. Na Bwana Bugoya na wenzake walikuwa ni kati ya wachapishaji wa mwanzo kuona umuhimu wa mashairi yasiyokuwa na vina na mizani. Kwa hiyo wakavichapisha, kwa sababu wengine walikuwa na sita. Na wakawa
kuingiza hata sisi wanafunzi katika ulimwengu wa uchapishaji, ukaitwa waandishi. Ingawa kwa kweli hatukuwa waandishi wa kiwango cha juu kama Beatifu na watu wengine, lakini tukawa tunajifunza. Sasa tulipokwenda chuo kikuu tukakuta wenyewe mabingwa, na Beatifu akawa rafiki yangu kwa upande wa fasihi na vile vile kwa upande wa harakati za aina mbalimbali. Mimi sikuwa mwanaharakati sana kwa sababu sio jasiri kama yeye, lakini harakati ndogo ndogo nilizoweza nilifanya. Kwa hiyo tulishughulika hivyo mpaka baadaye nimepelekwa Wizara ya Tamaduni mwaka 87 kujaribu kusukuma maendeleo ya Kiswahili. Na Bwana Bugoya tulikuwa tunawasiliana sana na mweleza mipango, tulipanga kufanya hivi na hivi. Moja hapa ambayo tulitaka kufanya ni kuwa na sera ya lugha ya Kiswahili. Nikaenda mpaka ngazi ya baraza, makatibu wa baraza la mawaziri wakaizima, haikuweza kuvuka pale. Kwa hiyo ilipokataliwa hiyo, nikaona sina kazi tena wizarani, nikarudi chuo kikuu. Nikaendelea hapo mpaka nimekuwa mkurugenzi wa taasisi Kiswahili na kustaafu mwaka 2010. Ila kwa kipindi chote hicho kwa kweli tumekuwa na mawasiliano ya karibu sana na Bwana Bugoya. Na baadaye mtoto wake ambaye nafikiri alizaliwa labda nikiwa TPH au baada ya kutoka TPH, na yeye nikamkuta amekuwa mtafutaji. Kwa hiyo naona mambo yanaendelea vizuri, vizazi vinapokezana, jambo zuri. Niachie hapo kwa sasa. Asante sana Profesa Molokozi, nashukuru sana kwa maelezo hayo. Kama tulivyosema, nafikiri maelezo zaidi tutatolewa wakati wa maswali na maoni vile vile. Naam, hivi sasa mzungumzaji wetu ni mmojawapo miongoni mwa waandishi vigogo wa fasihi ya Kiswahili, na mmoja katika waandishi ambao wamechapisha vitabu vyao na pamoja na katika uongozi wa Bwana Walter Bugoya, naye ni Bwana Adam Shafi. Tena kwa watu ambao ni waelewa wa fasihi ya Kiswahili, ni mwandishi ambaye kwa hakika hahitaji kujulishwa sana. Bwana Adam Shafi ameandika zaidi, anaandika ni riwaya, na miongoni mwa riwaya zake alizoandika ni Kuli, Kasri ya Mwenye Fuadi, na Vuta Nkuvute. Na vile vile ameandika kama wasifu, kitabu chake cha nafikiri cha mwisho kabisa kama wasifu ambacho kinaitwa Mbali na Nyumbani. Mwanzo natumia nafasi hii Bwana Adam Shafi kukupongeza kwa riwaya yako ya Vuta Nkuvute, mwanzo kufanywa filamu, ambayo mkurugenzi wa filamu hiyo alitoka hapo hapo Tanzania, Bwana Amin Shivji, na pia filamu hiyo ikashinda tuzo mbili, moja katika tamasha la filamu Canada na vile vile katika tamasha la filamu huko Wagadugu. Kwa hivyo nakupongeza sana, bila shaka hatua hii ni inazidi kuikuza na kuieneza fasihi ya Kiswahili katika sehemu nyingine za ulimwengu ambako Kiswahili hakizungumzwi. Naam, mada ya Bwana Adam Shafi hivi leo ni kuhusu kuandika na kuchapisha Vuta Nkuvute. Bila shaka kutokana na mada hii nafikiri tutapata maelezo mengi kuhusu namna Vuta Nkuvute ilivyokuja hata kikachapishwa. Bwana Adam Shafi, tafadhali. Hatukusikii bwana. Unanisikia sasa hivi? Naam. Unanisikia? Nakusikia sasa bwana. Naam. Sasa unasema nifanye nini? Sio umepangia bwana kuzungumza kuhusu kuandika na kuchapishwa riwaya yako Vuta Nkuvute.
Sawa bwana, sawa bwana Blazio. Riwaya ya Vuta Nkuvute ni kitabu changu cha tatu katika orodha ya vitabu vyangu saba nilivyoviandika. Kitabu cha kwanza kilikuwa ni Kasri ya Mwenye Fuadi kama ulivyoeleza Mr. Chairman. Cha pili kilikuwa Kuli, cha tatu ni Vuta Nkuvute. Nilikiandika kitabu cha Vuta Nkuvute nafikiri kwa muda mrefu sana, ilichukua kama miaka mitano hivi kukiandika, pamoja na muda wa kukaa kwa mchapishaji. Na wakati nakiandika ilikuwa naandika kidogo kidogo, huku nikiwapa wasomaji ambao mwenyewe nilihisi ni wazuri kusoma na kumpa mwandishi maoni yao, nikawapa wasome. Wakati nakiandika nilimpa marehemu Stanley Kamana ambao alikuwa ni mwandishi mzuri, alikisoma akanipa maoni yake. Nilimpa ndugu yangu mmoja anaitwa Musa Ajmi, yuko Denmark sasa, naye akakisoma akanipa maoni yake. Alafu nilipohisi kama kiko tayari nikakipeleka Tanzania Publishing House kama kawaida yangu. Tanzania Publishing House mimi ndio walionilea, ndio walioniinua, ndio walionifundisha kuandika, hasa bwana Ogoya, na namshukuru sana. Ndipo hii sasa mswada umekamilika, nikaupeleka Tanzania Publishing House. Kwa bahati mbaya, wakati huo nakipeleka Tanzania Publishing House, ndio tulikuwa tumeingia katika sera ya ubinafsishaji, na kwa hivyo Tanzania Publishing House ikawa ni moja katika mashirika ambayo ilikuwa ibinafsishwa. Sasa ikawa sijui kitabu kitakwenda wapi, kama kitabakia kule kuna kubinafsishwa Tanzania Publishing House au kitakwenda katika mchapishaji mwingine. Sasa hapo ndipo bwana Bogoya akanijulisha kwamba kuna kampuni nyingine inaitwa Mkuki na Nyota, tutakichukua hii. Aliponiambia tutakichukua, nikamwambia kwani na hii pia yako wewe? Akasema hii itakuwa yangu mimi mpaka hapo hatima ya Tanzania Publishing House itakapokuwa tayari. Nikampa mswada wa Tanzania Publishing House, akausoma, akahangaika nao, akakaa nao kwa muda mrefu. Kumbe na yeye alikuwa anawapa watu wengine wausome, wanipe maoni yao. Bwana Bogoya aliniambia kwamba ulifika mpaka Oxford, ikatengenezwa jopo la wataalamu wakausoma huo mswada, na aliporudi sasa akaja na maoni yake kamilifu. Bwana Bogoya akaniita, tukaenda tukakaa ofisini, akaniambia bwana, kitabu hiki kina upungufu huu na huu na huu na huu, lakini kubwa zaidi lilikuwa kumalizika kwake. Kile kitabu kumalizika kwake ikawa mhusika mkuu anakufa. Sasa hilo Bwana Bogoya akaniambia, hili mimi silikubali hata kidogo. Kwa nini unamuua mhusika? Ukimuua mhusika maana yake akakushinda kutatua matatizo yake, unamkimbia, unamuondoa duniani. Hilo mimi silikubali. Nikamwambia sasa Bwana Bogoya, akaniambia sasa huyu mrudishie uhai wake, aishi. Sio unamuua kirahisi tu namna hiyo, mwache aishi mpaka tujue hatima yake imekuwa nini, haya matatizo yake. Mimi nikang'ang'ania kwamba lazima afe, nikamwambia lakini hii riwaya ya Vuta Nkuvute kidogo ina uhalisia ndani, na katika uhalisia huyu mwanamke anakufa. Akaniambia hata kama anakufa wewe mfufue aendelee. Mashindano yakawa makubwa, na unaposhindana na Bwana Bogoya si rahisi kumshinda. Kwa hiyo akanishinda, kena nikauchukua mswada, nikaanza kufumua tena. Katika kufanya hivyo, katika kumpa uhai yule mhusika mkuu, ikabidi sasa niumbe wahusika wengine. Niumbe wahusika wengine, niumbe harakati nyingine ambazo yule mhusika mkuu katika kitabu atakuwa hai, mpaka nikamalize. Nilipomaliza nikampelekea tena, akenda akakisoma, akanambia sasa sawa. Nilifurahi sana alipoambia hivyo, lakini nilikwenda
nilikwenda kwake kama mtoto anayesubiri matokeo ya mtihani. Nikaambiwa kama nimefaulu au nimeshindwa. Kwa bahati nzuri akaambia umefaulu bwana. Mpaka hapa yuko sawa. Sasa tutachapisha. Kitabu kikachapishwa. Baada ya kuchapishwa sasa hapo sasa ndio ilipokuja taabu ikanifika taabu. Kwa sababu hapo tena walipo wakaingia wahakiki. Ni watu ambao ama watakufurahisha au watakukera. Ama watakufurahisha sana au watakukera sana. Muhakiki wa mwanzo kusoma kile kitabu na akatoa uhakiki wake alikuwa marehemu Profesa Chachage. Alikisoma kitabu na kile kitabu kilitoka mwisho wa mwaka 1999. Mwisho wa mwaka. Tunataka kuingia mwaka 2000. Katika tahakiki yake bwana Chachage akasema bwana Shafi amewaletea wasomaji zawadi ya mwaka mpya. Yeye aliita zawadi ya mwaka mpya. Yaani mwaka 2000. Nayo ni kitabu cha vuta mkuvute. Lakini katika uhakiki wake akasema katika kile kitabu yule mhusika mkuu yule wa kile kitabu alikuwa mwanamke. Nimemfanya kama mwanamke asiyokuwa na maana yoyote. Nimemfanya kama mwanamke wa mhusika mwingine katika kile kitabu anayeitwa Deng. Kwa hivyo nimemdhalilisha. Hayo yalikuwa ndio maoni yake. Hiyo tahakiki ilitoka katika gazeti, si gazeti gani. Nimesahau. Basi mimi maka kitabu nishakiandika kimeshatoka ikawa hakuna nani tena. Ni kuacha hayo mawazo yaendelee tu. Lakini nikapata wengine wakanipa maoni. Mama Dimera ambao ni mke wa marehemu Profesa Chachage. Naye alikuwa na mawazo kama mume. Akanambia hapa bwana yule Yasmini, huyo mhusika mkuu alomfufua kitu Yasmini katika kitabu. Umemdhalilisha kwenu sana, maana yake umemfanya kama kitanda cha starehe cha yule mhusika mwingine. Hayo yalikuwa maoni ya mama Demere. Na mwingine aliyokisoma kanipa maoni yake alikuwa mama Elieshi Lema. Naye akasoma hivyo. Maoni yake yakawa kama ya mama Demere. Kama nimemdhalilisha yule mwanamke. Basi mimi nikawacha imekwenda hivyo. Baada ya hapo nilialikwa nchini Ujerumani, nikaenda kutoa mhadhara pale chuo kikuu cha Humboldt. Nafikiri bwana Blatifu unakijua hicho chuo. Kiko Berlin pale. Baada ya kutoa mhadhara wangu, kuna msomaji mmoja yeye akatoa maoni yake. Yeye akasema huyu mhusika mkuu alikuwa anamdanganya tu Yasmini. Alikuwa rogi tu, alikuwa hampendi hana chochote. Lagai moja mkubwa sana. Katika dhahara, hii ilikuwa katika hadhara ya chuo kikuu cha Humboldt. Sawa, mimi sina la kusema, manake ndio watu wanahakiki, wanatoa maoni yao, inabidi wasikilize. Lakini kuna mama mmoja yeye mzungu anaitwa Laura Fair. Anazungumza Kiswahili vizuri sana, ameishi Unguja muda mrefu sana. Yeye akaniambia bwana mimi sikubaliani na maoni ya hao wahakiki wengine. Kwangu mimi huyu mwanamke ni mwanamke jasiri sana, ambayo kwa sababu ya mapenzi kwa mume wake, kwa mapenzi kwa mpenzi wake, ameingia katika mapambano ya kupigania uhuru wa Zanzibar na ameshiriki kikamilifu katika mapambano hayo. Kwa hivyo kwangu mimi huyu mwanamke ni mwanamke jasiri. Kwa hivyo hayo yalikuwa ndio maoni ya wasomaji baada ya kuchapisha Vuta Nikuvute. Baada ya hapo sasa wakaja wahakiki wengine. Siku hizi kuna wahakiki wanaandika vitabu. Wanachukua kitabu, wanakisoma, wanakihakiki, wanapublish kitabu. Wanachapisha kitabu kuhusu uhakiki wa kitabu. Na hili mimi nilikuwa huwa nalipinga sana, maana ninawafanya wanafunzi wasisome vitabu. Mwanafunzi badala ya kununua kitabu akakisoma, yeye ananunua kitabu cha uhakiki. Anasoma kitabu cha uhakiki na maoni yake yote yanakuwa kwa mujibu wa maoni ya mhakiki, sio maoni ya mwandishi wa kitabu. Mimi nafikiri jambo kama hili lisishajiishwe. Vijana wasome vitabu. Wasiri wenyewe wanaita ma project, kuna jina wanaita
kitabu kilichoandikwa na mhakiki. Na vijana wengi wanasoma kitabu hivyo, hawasomi kitabu chenyewe. Kwa hivyo wale vijana unapokaa nao kuzungumza nao au kitu unakwambia ah mbona huyu kafanya hivi, mbona huyu kafanya hivi, mbona hapa iko hivi, lakini ukimuuliza umeitoa wapi hiyo kwenye kitabu hajui kaitoa wapi. Kumbe kasoma kitabu cha mhakiki. Na mhakiki maarufu anatoa vitabu kama hivyo ni rafiki yangu mmoja mkubwa sana ni bwana Nyangwini. Unaona? Bwana Adam dakika mbili nyingine bwana. Naam. Una dakika mbili nyingine bwana. Takumalizia. Eh? Nasema umebakiza dakika mbili katika wakati wako namba. Aha. Sasa basi katika dakika mbili ni ninalotaka kusema ni kwamba baada ya kupitia misukosuko mingi hiyo ya kusoma na wahakiki nikapewa maoni yao na kila kitu kitabu kinaingia katika orodha ya vitabu vinavyotumika shule kinatumika nafikiri katika kidato cha 5 au kidato cha 6 vile kitabu kimetengenezwa filamu kama ulivyoelezea wewe mwanzo na filamu itaoneshwa rasmi Zanzibar tarehe 11 siku ya Jumamosi pale Ngomo Kongwe saa 12 za jioni. Napenda kuchukua fursa hii kukualikeni nyote wale wanaweza kuja Zanzibar kuja kuiangalia filamu. Nitafurahi sana mkija, mimi nitakuwepo Mungu akijalie. Kwa hivyo tarehe 11 ya Jumamosi filamu itaoneshwa Zanzibar Ngome Kongwe. Hamna kiingilio, ni bure. Utakachotakiwa kulipa wewe ni nauli yako kutoka hapo ulipo mpaka Zanzibar. Na binti yangu mmoja yuko Uingereza jinsi alipokuwa na hamu ya kuona hiyo filamu kanaambia kwamba anakuja yeye kutoka London kuja kuiangalia hiyo filamu. Basi nafikiri niishie hapa, muda wangu utakuwa umekwisha bwana Blotif. Mwingine unaweza kuongezea wewe ukipenda. Asante sana bwana Adam Shafi. Shukrani sana bwana kwa kuweka muda. Asante. Na kwa maelezo hayo ya jinsi vuta mkuvute hivyo kuja kikachapishwa. Hapo kuna funzo moja muhimu hasa kwa waandishi chipukizi ambao kama tujavyo sisi waandishi wengi wao huona mtu akishaandika kitabu chake huenda akakichapisha yeye mwenyewe. Na ukisoma baadhi ya vitabu hivyo kwa hakika sasa hivi unasoma kurasa mbili tatu za mwanzo unakitupa. Kwa sababu ya kutokipitisha kwenye mikono ya watu ambao wanahusika na tasnia hii ya uchapishaji. Kama tulivyomsikia bwana Adam Shafi, mswada wake wa kwanza uliopeleka ulibidi uchambuliwe upangwe upya mpaka uje ukawa vile ulivyokuwa mpaka kitabu chenyewe kikaweza kikafanywa filamu na baadaye na filamu yenyewe ikashinda. Kwa hivyo hii tena ni nasaha kwa waandishi chipukizi kwamba kuandika si kubandika maneno kwenye karatasi tu alafu kuyatia kwenye jalada. Kuna kazi nyingi mno za mpaka kitabu kuja kikawa kama kilivyo vizuri, makuwa kumepita kazi nyingi sana. Kwa hivyo na wanasihi waandishi chipukizi wawe na subira. Na wengi katika hao mara mtu atakaandika kitabu baada ya mwezi mmoja akichapishe. Subiri. Hata ikiwa kichukua miaka lakini ujue kimepita katika mikono baadaye kitabu kile kinakuja kikawa madhubuti kabisa. Kama mfano tulioona kitabu cha vuta nkuvute. Asante sana bwana Adam. Mimi bwana Blotifu kitabu cha vuta nkuvute toka nimeanza kukiandika mpaka kimetoka kama kitabu kimechukua kama miaka 7 hivi. Naona basi. Naam. Lakini kimetoka kitabu. Naam. Kabisa bwana. Kabisa. Subira. Naam. Naam, mzungumzaji wetu anayefuata ni Dr. Ida Hajivayanis ambaye atazungumza kuhusu umuhimu wa kutafsiri vitabu vya kigeni katika Kiswahili na changamoto za uchapishaji wake. Dr. Ida Hajivayanis ni mhadhiri wa taaluma ya Kiswahili katika School of Oriental and African Studies, Chuo Kikuu cha London, na hivi sasa anatafsiri riwaya ya Abdulrazak Gurnah ambaye kama tujuavyo ambaye ni mwandishi ambaye alipata tuzo ya Nobel ya fasihi kwa mwaka huu. Kitabu chenyewe anachokifasiri ni Paradise, anakifasiri kwa Kiswahili. Na vile vile anashughulika sana na utafiti
ambao unahusiana na masuala ya diaspora na lugha na tafsiri. Moja wapo katika masomo ambayo anasomesha Dr. Haji Vianis ni tafsiri. Na tafsiri ni katika jumla ya taaluma ambazo kwa bahati mbaya mpaka hivi sasa bado hazijatiliwa nguvu sana hasa katika vyuo na vyuo vikuu vyetu katika Afrika Mashariki. Na ni tasnia ambayo kwa hakika inahitaji kutiliwa nguvu kwa sababu ni njia moja wapo ya kueneza maandishi yetu wenyewe kwa lugha za watu wengine na vile vile kutafsiri maandishi ya watu wengine kwa lugha zetu wenyewe. Kwa hivyo Dr. Aida atazungumza kuhusu utafsiri za maandishi ya kigeni kwa Kiswahili na uchapishaji wake. Tafadhali Dr. Aida Haji Vianis. Kwa bahati mbaya Dr. Haji Vianis hotuba yake imerekodiwa kwa sababu alikuwa hospitali, kwa hivyo kabla ya kwenda hospitali alirekodi mazungumzo yake haya, kwa hivyo tutasikia rekodi yenyewe. Habari zenu, mimi ni Aida Haji Vianis na ni mhadhiri wa chuo kikuu cha SOAS hapa London, na tumefurahi sana leo kujiunga na Walter Bgoya pamoja na Mkuu Kibgoya na nyie wote ambao mpo hapa ili kusherehekea miaka 40 ya Mkuki na Nyota. Tumefurahi sana kwamba mmejiunga nasi. Karibuni. Mimi nitazungumza kuhusu umuhimu wa kutafsiri vitabu vya kigeni katika Kiswahili na changamoto za uchapishaji wake. Kwa hivyo kwanza nitasema kwamba tafsiri ina uwezo wa kuiwezesha fasihi isafiri katika tamaduni na pia katika vizazi vingi tofauti. Kazi iliyotafsiriwa inaweza kuleta maisha mapya katika tamaduni ambamo imetafsiriwa. Yaani inaweza kusababisha kuingia kwa tanzu mpya katika fasihi lengwa, pia kuibua mitindo mipya ya uandishi na kupanua hadhira ya kazi ya kifasihi. Lugha ya Kiswahili imenufaika sana sana na kazi za tafsiri. So kwa mfano tunafahamu kwamba hii miswada yetu mikongwe kama utenzi wa Hamzia ambao ni tafsiri ya utenzi uliandikwa Misri karne ya 13. Biashara kwa kutafsiri Othman Idarus aliweza kupanua misamiati na lugha ya Kiswahili kiujumla na pia kuipa ile kazi hadhira mpya. Pia kuna waandishi wetu kwa mfano kama Shaban Robert ambao wanaonyesha jinsi tafsiri za hadithi kama Alf Lela U Lela zilivyoweza kuwapa kiu ya kuandika hadithi kama vile kusadikika na kufikirika na kadhalika. Na tukumbuke kwamba Alf Lela U Lela ni hadithi zilizotafsiriwa kimaandishi kwa mara ya kwanza katika miaka 1929. Lakini ni hadithi ambazo zilienea kwa njia simulizi kabla ya hapo. Mfano mmoja wa tafsiri simulizi ni uwepo wa hadithi ya Abu Nuwas. Ambaye kwa hakika visa vyake katika Abu Nuwas wa Kiswahili ni vile visa vya Mula Nasreddin Hoxha, na Abu Nuwas sisi tunayemfahamu si Abu Nuwas wa kwenye Alf Lela U Lela. Huo tunaweza kuona hapo kwamba kumetokea tafsiri wanaita pseudo translation, kama tafsiri ambayo si ya kweli hasa. Kwa hivyo ingawa kutafsiri kuna kuza lugha kwa kuingiza mambo mapya katika jamii kutoka jamii moja mpaka jamii nyingine, lakini kazi ya kutafsiri kwa kweli ina changamoto sana. Kwa mfano nakumbuka nilipokuwa nikitafsiri Alice ndani ya nchi ya ajabu, kama kawaida yangu mimi kawaida hupenda kufikiria hadhira lengwa kwamba ni nani atakayekuja kusoma hii hadithi, na
nilikuwa nimeshaangalia kwamba watu gani watapenda kusoma itafsiri, na nitaka kuwapa watu hawa mtazamo wa dunia ambao ni tofauti na ule ambao tumeuzoea. Kwa hivyo sikutaka kuibadilisha tafsiri, nitaka iwe hadithi kama vile ilivyo. Kwa wale wanaofahamu wanakumbuka kwamba miaka zamani mwaka 1940 hadithi hii ilitafsiriwa, lakini ilibadilishwa na kufanya kuwa ya Kiswahili zaidi. Yani ilifanywa kama Alice ni mtoto wa Kiafrika na kila kitu. Lakini mimi sikutaka iwe hivyo, nilitaka Alice abakie vile vile kama mtoto wa Kizungu. Sikutaka kumbadilisha kabisa. Kwa hivyo nilitaka ule wazimu ambao upo kwenye Alice uwepo, na kwamba mtu anaposoma aweze kuelewa kwamba huyu Alice si msichana wa kutoka Afrika Mashariki, bali ni Mzungu. Na pia kwenye Alice kuna misamiati na kuna michezo ya lugha ambayo imefanywa kwa Kiingereza, ambayo kwa kweli ilinipa tabu sana, wanaita puns. Kwa hivyo ilibidi mimi hapa nitafute hapa na pale, lakini nilifanikiwa. Lakini katika tafsiri, kama kawaida, kuna swala zima la lazima utaongeza mambo na pia lazima utapoteza mengine. Kwa hivyo kumekuwa na gain and loss, na ndio tafsiri ilivyo. Hivi sasa nina tafsiri kitabu cha Gurna, Abdulrazak Gurna, ambacho kinaitwa Paradise. Na hadi sasa sijaamua kama nitaita sifahamu tutaitaje. Labda bustani ya peponi, labda ni bustani ya jana, tutaona. Lakini utaona kwamba Gurna anatuzungumzia sisi Waswahili katika hadithi hii, na kazi yake inatuhusu sisi moja kwa moja. Ingawa jasho kidogo nalitoka kwa kuitafsiri hii, kwa sababu Gurna hatumii Kizungu cha kina Yahe. Kwa hivyo tunakwenda nayo hivyo hivyo, lakini naweza kusema kwamba kuna mengi ambayo ninaweza kuyazungumzia vizuri kabisa kwa sababu ninayaelewa vizuri. Kwa mfano, kuna tamaduni nzima ambazo zinatendeka pwani Afrika Mashariki, kama watu kukaa kwenye barza, mfano wanavyokuwa wanacheka, wanagongana, wanafanyana utani. Mambo kama yale moja kwa moja ninayapata kirahisi na ninaweza kuyatafsiri moja kwa moja. Kwa hivyo ingawa nina tafsiri, lakini kwa sababu ni tafsiri ambayo ni hadithi ambayo imetokea kwetu, inakuwa si vigumu kama ile tafsiri ambayo ni ngeni kabisa kama ile ya Alice. Na yote haya ni changamoto katika zile ambazo zipo kwenye kazi ya kutafsiri. Bila shaka inabidi kutumia tafsida mara nyingi, hasa kwenye kitabu cha Paradise, lakini kuna raha kubwa sana ya kutafsiri kazi hii. Inanifanya nifikirie, kwa mfano, unapotafsiri inabidi ufikirie mengi, na unajifunza, unaona mengi upya. Na yote haya ni mambo ambayo huweza kuwa changamoto au pia ikawa tu ni katika furaha za kutafsiri. Ninakumbuka kwamba kuna tafsiri nyingi zimefanywa kwa Kiswahili, mfano Things Fall Apart ilitafsiriwa ikaitwa Shujaa Okonkwo. Unaweza kuona kwamba yule mfasiri alitaka kutafsiri ili kuleta mawazo mazima ya ukoloni, ulivyoonekana, ulivyokuwa, ulivyoleta tofauti katika jamii. Kwa hivyo tumepata pia maono mapya. Changamoto moja ya kutafsiri mfano ni ya kiuchumi. Na kwa kweli sifahamu idadi ya wafasiri wa vitabu ambao wameweza kuwa na ajira kwa sababu ya kutafsiri. Ninafahamu kwamba kuna makampuni na mashirika mengi ambayo hutoa ajira kwa watu za kutafsiri, na mfano makala, vipeperushi, lakini wafasiri haswa wa vitabu ninavyofahamu ni kwamba mara nyingi wao hujitolea wenyewe. Katika ile miaka ya 1930 kulikuwa na wimbi la kutafsiri vitabu kutoka Kiingereza hasa kuja kwenye Kiswahili, na tunaona kwamba Johnson na kina Bren walitafsiri mfano Mashima Mfumo Sulemani na Gulliver's Travel, na wale walikuwa na nia fulani ya kutafsiri, wanataka kukuza vitabu vya tafsiri katika Kiswahili.
Na ipa tunaona baada ya uhuru kulikuwa kuna kina Nyerere, kina Mushi, ambao walitafsiri mfano Julius Kaisari, Macbeth, mapari wa Venisi. Lakini ile pia ilikuwa ni katika harakati zao za kuonyesha kwamba fasihi ya Kiswahili inaweza kubeba fasihi za Kiingereza na fasihi zingine. Lakini kumekuwa na muda ambao kumekuwa na kama kiza kwamba hakuja kuwa na tafsiri hasa. Na ninafikiri kwamba hili ni suala zima la uchumi, la kwamba kutafsiri ni kujitolea. Kwa hivyo inabidi mtu awe labda ana kazi yake nyingine halafu anatafsiri, labda anafundisha, anafanya kazi nyingine na tafsiri inakuwa ni kitu anachofanya pembeni. Kwa hii ni changamoto moja ambayo ipo. Kama mfano nikifikiria wewe mwenyewe okay, Walter Bogoya umetafsiri Le Petit Prince, na umetafsiri kama mwana mdogo wa mfalme, na sijui kama uliweza kupata mapato kama mfasiri. Ni vigumu kwa kusema kweli. Kwa hivyo hii ni changamoto moja ambayo inabidi kuiangalia. Kitu kimoja ambacho ningependa kusema pia ni kwamba tumefanya sana tafsiri za kutoka nje kama kwenye lugha za Kifaransa na Kiingereza kuja kwenye Kiswahili, na kumetokea kwamba sisi hapa fasihi yetu inakubali tafsiri hizi kuwa kama ni mojawapo ya fasihi ya Kiswahili. Anasema Mazrui, na nitamnukuu kwa Kizungu, anasema kwamba the focus is not between translation and original text, but between translated text and Swahili language and its literature. Kwa hivyo umuhimu unakuwa kwenye kazi iliyotafsiriwa na nafasi ya kazi hiyo kwenye fasihi ya Kiswahili na jinsi inavyoonekana mikilugha yake. Na hili ni jambo ambalo ni muhimu sana, kwa sababu sasa hivi duniani kote, hasa magharibi, wanajaribu kuwa na tafsiri huru, tafsiri ambazo zitaweza kuwa zinakubalika kama zenyewe pia ni fasihi. Lakini inaonekana kwamba kwenye Kiswahili tayari tumeshafanya jambo hilo. Tumeshakubali kwamba tafsiri ni mojawapo ya fasihi za Kiswahili. Na sasa kitu ambacho ningependa kuongelea hapo ni kwamba mazungumzo haya yanafanyika magharibi sasa. Lakini sisi hapa sio kwamba tumefanikiwa, lakini sasa inabidi na sisi kazi zetu zitoke, ziende nje, zitafsiriwe kule nje. Kwa hivyo mfano kazi za Kiswahili zitafsiriwe kwenda kwenye lugha nyingine kama Kiingereza, Kifaransa, Kireno. Zipo chache, mfano the kina Shafi zimetafsiriwa, lakini si nyingi. Na nafikiri kwamba hiyo ndio changamoto moja ambayo labda katika miaka 40 ijayo Mkuki na Nyota watakuwa nayo, ya kujaribu kuchukua fasihi yetu na kuitoa nje na kuionesha kwamba ipo na ina nguvu. Jambo la mwisho ambalo ningesema ni kwamba ninashukuru sana kuwa na nyinyi hapa leo, na tutazungumza zaidi hapa pamoja, lakini tafsiri tuendelee kuipa kipaumbele ambacho kilipewa miaka ya 60, miaka ya 30, na labda sasa hivi tena tuendelee na kazi hii. Asanteni sana. Asante sana. Asante sana Dr. Ida Hajivayanis kwa mazungumzo hayo. Kwa bahati mbaya nafikiri wakati wa maswali na maoni hatutaweza kujumuika naye au hataweza yeye kushiriki katika sehemu hiyo, kwa sababu matibabu aliyopata yanahusiana na koo yake. Kwa hivyo hana ruhusa ya kuitumia koo yake kwa muda, kwa hivyo hawezi kuzungumza hivi sasa. Ndio tulipoanza nimuuliza kwamba kama ameshajifunzisha lugha ya ishara, labda azungumze na sisi kwa lugha ya ishara. Asante sana Dr. Jibani. Nimesadifu kwamba baadhi kubwa sana ya wazungumzaji walioko katika maadhimisho haya ni watu ambao nimekuwa na uhusiano nao kwa muda miaka ya 70.
kwa bibi Dr. Ida alikuwa nafikiri bado hata hajazaliwa wakati huo, lakini alikuwa na uhusiano mkubwa sana na babake George Hajivayanis. Babake alikuwa ni mwanafunzi hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam wakati mimi nafanya kazi pale, na alikuwa ni mmoja katika wanaharakati na wana mapinduzi wetu vijana na wanafunzi wakati huo. Kwa hivyo tulikuwa marafiki sana, na nashukuru tena urafiki wetu mpaka leo bado tunao, na tunawasiliana karibu kila siku bila yeye, hata nikiwa Ujerumani vile vile. Kwa hivyo baa huu tena ni uhusiano mwingine ambao ni faida ambayo nimeipata na utajiri niliopata kwa kuwa kwa Tanzania katika miaka ile 70, hasa chuo kikuu pale ambayo kama ndivyo kwa tunazungumza na bwana Walter Bugaya wiki iliyopita. Sidhani kama miaka ile itarudi tena katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Maki miaka ile ilikuwa ndio wakati mtu kuweko pale, ikiwa kweli wewe ni unashughulika na harakati za kuleta mabadiliko katika bara la Afrika. Asante sana tena Dr. Ida Haji Bayanis. Naam, mzungumzaji wetu anayefuata sasa ni balozi Hoyce Temu, ambaye anazungumza kuhusu changamoto katika uandishi, changamoto ya wanawake katika uandishi na uchapishaji. Balozi Hoyce Temu, yeye ni naibu mkuu wa ubalozi wa Tanzania Geneva, na amejikita katika masuala ambayo yanahusiana na mahusiano ya umma. Na miongoni mwa mahali ambako alifanya kazi ni katika Umoja wa Mataifa, na ameandika vile vile ni mwandishi. Kwa hivyo balozi, tafadhali tupe maelezo yako. Nashukuru sana niseme mwalimu, lakini baba yangu bwana Latif Abdalla, kwa kuongoza mjadala huu muhimu sana. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao wameungana nasi katika kuzungumzia na kusherehekea miaka hii 40 ya Mkuki na Nyota. Sina budi kumshukuru sana baba yangu. Najua watu wengi wanamuita Mzee Bugoya, lakini alikuwa na nickname yake pale ofisini, watu wengi walikuwa waijui, na leo naomba niiseme, alikuwa anaitwa White. Na watu wengi walikuwa waelewi kwa nini tunamuita White. sio tu ni nywele zake nyeupe, lakini ni mzee wa white and black. Akikwambia nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi, lakini ndo aliyetufanya leo tukawa tulivyo, kwa sababu alitufundisha kuwa wa kweli, kufuata yale ambayo yanafaa katika jamii, lakini kufanya yale ambayo yana umuhimu katika jamii. Sasa bila kupoteza muda, labda niende moja kwa moja kwenye eneo lililopangwa, lakini niwashukuru sana SOAS kwa kuandaa hili. Lakini hongera sana, and a very happy birthday to Mkuki na Nyota kwa kufikisha miaka 40. Kwa kweli kitabu changu nilichokiandika kile kilikuwa kinaitwa Ninakumbuka Yote, kina umri wa miaka 15 kwa sasa. Hawa na miaka 40, basi mimi na miaka 15 toka nimetoa kitabu changu cha kwanza. Ni miaka 15 baada ya Mkuki na Nyota kutoa, lakini ni miaka labda 20 au 25 nazunguka na kitabu changu tu, nikiwa sijui mahali pa kukipeleka. Kila unapoingia unatoka, huyu dada, huyu msichana anataka kutoa kitabu. Kwa kulikuwa kuna vitu vingi, connotation nyingi kabla ya kusoma content. Lakini tukubali kuwa Mkuki na Nyota ni kati ya kampuni kubwa ambazo zimenyanyua vijana, zimenyanyua wasichana, lakini zimenyanyua waandishi wa kwanza. Na mimi niliseme sio kwangu tu, nimeona watu wengi sana wamepita Mkuki ambao ni wa kwanza, lakini walipata changamoto nyingi sana huku nyuma kabla ya kupewa hiyo nafasi. Lakini changamoto gani kubwa ambayo mimi nilipitia kama mwandishi? Ya kwanza kabisa ni kwamba kulikuwa kuna wanasema mkanganyiko wa mtazamo wa ndani na wa nje wa mwandishi, kwamba mtaniwia radhi kidogo, naanza kuchambua kwa sababu nimesoma kidato cha 5 na 6 nimesoma Kiswahili. Kwa hiyo unajua vitabu hiyo unasoma muda mwingi, unaambua chambua dhima, dhana, ujumbe, lahaja, vitu kama hivyo. Lakini kwenye changamoto ya mimi kama mwandishi wa hiki kitabu kubwa ilikuwa ni kwamba huyu msichana ameandika nini? Huyu msichana anasema nini? Huyu dada anasema nini? Halafu wakati huo nimetoa kitabu, tukumbuke nilikuwa nimesimamishwa chuo kikuu. Niseme nilisimamishwa ama nilifukuzwa.
lakini siwezi kusema kufukuzwa, ni kusimamishwa kwa sababu nilikuwa Miss Tanzania, nikawa nafanya kazi nyingi sana za jamii mwaka 99. Kwa hiyo muda mwingi, weekend nyingi naenda kwenye mikoa, lakini naingia darasani, lakini magazeti hayaandiki ile siku ya Jumapili, yanaandika siku ya Jumatatu au Jumanne. Kwa hiyo baadhi ya walimu na department wakaona huyu mtoto ni mtoro. Kwa hiyo nilipoanza kusikia kulikuwa kuna harakati za kutimuliwa, na mimi nikaanza kutafuta scholarship zangu. Bahati nzuri nikapata scholarship kupitia ofisi ya Mheshimiwa Rais wakati zile hayati Benjamin Mkapa. Nikapata scholarship ya kwenda Marekani. Lakini kabla haijatangazwa ikafika chuo kikuu pale basi, na mimi nikawa disqualified, na mimi nikiwa na scholarship yangu mkononi. Kwa hiyo nilipofika Marekani kulikuwa kuna maswali mengi sana. Kwa nini? Yaani huyu amefukuzwa, huyu katimuliwa, hana akili. Na mkumbuke ndio alikuwa msichana mrembo wa kwanza kuingia chuo kikuu. Kwa hiyo nikawa natafuta mahali pa kujibu mambo mengi, kuzungumzia mambo mengi. Na humble beginning ambayo nimezaliwa mimi mtoto wa kimaskini, nilikuwa naenda shule kilomita 5 asubuhi huko Peku. Unaenda shule kwenda kunywa uji, nakimbizana kwenda kunywa uji. Sio kwenda kusoma kwa sababu nyumbani hakuna uji na unapewa kazi nyingi. Kwa hiyo bora ukimbilie tu shule, lakini unaenda kuwa kile kikombe cha uji cha 4. Lakini nikawa natafuta mahali pa kusemea. Kwa hiyo nikagundua nichukue muda kuandika kwa sababu nilikuwa napenda sana kuandika vitabu. Basi nikaandika kitabu miaka yangu minne nikiwa Marekani nasoma huko naandika, nikawasiliana na baadhi ya publishers. Nilienda publishers nyingi sana, siwezi kuzitaja, kwa Tanzania labda kama 5 au 6 kabla sijafika kwa Mkuki na Nyota. Na nilipofika nakumbuka nilipokelewa kaka mmoja, namkumbuka jina lake la kwanza Simba, alikuwa anaenda kula. Akaniambia unamtafuta nani? Nikamwambia namtafuta Mzee Mgoya. Nani amekutuma hapa? Nikamwambia nimeelekezwa. Akasema yuko na mgeni lakini umsubiri. Basi nikamsubiri, na nilipoingia ofisini kwake akaniambia unataka nini binti? Nikamwambia nimekuja na kitabu changu. Kitabu? Akaniambia ndio. Ha? Kina nini? Nikamuelezea. Na uhakika unataka kuandika? Nikamwambia nataka kuandika. Basi tuachie, nikamwachia. Baada ya wiki kurudi akaniambia nimewapa vijana wangu wanasoma labda uwasikilize. Kwa kweli maswali walioniuliza nilinyanyuka nikasema sitaki tena. Sitaki kupublish. Lakini wakati natoka nakutana na Mzee Mgoya anaenda lunch. Hebu twende tukale. Nikaketi naye, nakumbuka restaurant moja maarufu sana ilikuwa inaitwa Saffron pale ofisini kwake. Akaniambia, unadhani utapublish? Nikamwambia nitapublish lakini kugumu sababu sina hela, sina publisher, sina maswali wanayoniuliza ni magumu sana. Akaniuliza tena, hebu nipe sababu kubwa. Why publishing? Why now? Why not use other media? Kwa nini kitabu? Wakati namuelezea kumbe alisha kisoma kile kitabu. Akasema, aha, naona unashindwa kwenye kitabu chako hujatuelezea why now, hujatuelezea kwa nini wewe unataka kuandika sasa hivi na nini cha tofauti na vitu vingine. Hebu nenda kakielezee vizuri. Lakini haya mambo mengine ya fedha, ya udhamini, tutaangalia content itakapokuwa nzuri. Na kweli baada ya kufanya vile, nilivorudi, Mzee Mgoya aliitisha kikao na tukapokana na nani yake yote na ile timu yake, na wakaamua kwamba sasa wataanza kukipitia kuanzia usahihishaji, graphic design, mpangilio. Maswali yalikuwa mengi, interview mara nyingi. Lakini baadaye anauliza, sasa unajua gharama ya kupublish? Nikamwambia Mzee Mgoya, mimi shida yangu ni ujumbe ufikie jamii, watu wajifunze, lakini sijui, sina hela hata shilingi, maana nimetoka shule, sina hata sumi, natafuta na mimi kazi. Kwa hiyo basi niseme kwa siku ya leo ni kati ya watu wenye bahati niliposikia Mzee Mgoya anatamka kwamba sisi tutakichapisha bila gharama yoyote na tutasambaza. Kwa hiyo ndio jinsi kitabu changu kilivyokuja katika soko. Unaweza kusema Mkuki waliona huruma, lakini sio tu kwamba nilienda pale kwa sababu panaenda kuombaomba, lakini naamini ni kazi zangu za jamii ambazo ziliwavutia. Katika kitabu kile alipokisoma akasema, lakini wewe umekuwa unaonekana unasafiri mikoani, unafanya kazi hizi za jamii, kwa nini kwenye hichi kitabu haujasema? Nikamwambia naona kama hakifanani na ninachotaka kusema. Akasema hapana, hayo ni maisha yako, hebu nenda katuelezee. Kwa hiyo nenda rudi kaleta kitabu cha ninakumbuka yote. Kwa hiyo hizo, lakini changamoto kubwa ni ile nafasi, ni ile kutokuwa na fedha na lile swala la kumchanganya mhusika na maandishi yake ama historia ya mhusika. Lakini Mkuki na Nyota walivyochukua ile, walichukua tuangalie kilichopo ndani, sio huyu mtu, sio historia yake, hata kama historia yake ipo, lakini hebu tusome kwanza na tuelewe. Kwa hiyo
baada ya miaka minne mitano nikizunguka na content yangu ikapata mchapishaji na msambazaji. Na niseme leo hii basi nimekuwa ni mmoja kati ya waandishi na kitabu changu kikisomwa shule nyingi nyingi. Na hadi leo nakumbuka tulikuwa tunaambiwa nilikuwa nashauriwa pia na Mkuki Junior sasa manake naye ameshashika nafasi ya baba kwamba tunaendaje version ya pili iko wapi tunafanya translation lakini tunarudi pale pale kwenye ile changamoto ya ufadhili changamoto ya fedha na usambazaji kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana Mkuki leo hii na mimi nazungumza hapa nikiwa ni mmoja ya wanawake wachache ambao wamepata nafasi ya kupata vitabu kuprintiwa. Lakini tunaona bado kuna ile women empowerment katika vyombo vya habari hasa vitabu inaendelea kubadilika. Tunaona nafasi zinatolewa ukilinganisha na miaka ile 15-20 mimi ambao nimeingia kwenye uandishi. Na niseme kwamba namalizia tunafanya PhD yangu na niko kwenye swala la women empowerment pia kwenye media industry. Bado unaona tofauti na tunabadilika lakini tunakwenda kidogo taratibu sana. Kwa hiyo kinachoonyeshwa katika Mkuki na Nyota basi labda ni mfano lakini ni sehemu ya kujifunza kwa publishing houses nyingine lakini vile vile ni sehemu ya kuwanyanyua vijana ambao wana ndoto zao za kuandika za kusema za kuzungumza. Maana na sisi tunataka kuona kina Shafi Adam Shafi wengine. Tunataka kuona kina Shaban Robert wengine na kina Musiba wengine. Lakini kama kina Mkuki wengi hawatatokea basi tutakuwa tunapoteza watu kama hao. Niseme nashukuru sana na niwatakie kila laheri and a very happy birthday to Mkuki na Nyota. Asante sana balozi. Temu. Asante. Shukuru sana kwa maelezo yako haya. Naam. Sasa tunakwenda kwa mzungumzaji mwingine. Kwa Dr. Chambi Chachage, ambaye mada yake ya kuzungumzia ni changamoto za uchapishaji pasipo na sera ya taifa ya vitabu. Dr. Chachage, yeye hivi sasa ni mhadhiri wa study za Afrika katika chuo kikuu cha Carleton, Marekani, na pia ni mwandishi na muasisi wa mtandao wa blog ule wa udadisi ambao unachapisha makala na mashairi kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza vile vile. Na miongoni mwa makala ambayo unachapishwa humo kwa hakika ni makala ya kupanua mawazo ya wasomaji wake. Hivi sasa anaandika kitabu kuhusu historia ya ubepari na uwekezaji wa Afrika, Afrika Mashariki, hasa Dar es Salaam. Tena Dr. Chachage, uhusiano wangu na yeye ni kwa kupitia kwa babake. Tena wakati huo nilipokuwa kwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nafikiri Dr. Chambi Chachage alikuwa hujazaliwa pia, lakini babake tulikuwa marafiki sana, marehemu babake, kwa sababu tena ya mawazo yetu yalikuwa yanalingana. Na miongoni mwa vitabu yake babake ameandika riwaya kadhaa. Miongoni mwa vitabu vyake ambavyo vilinifurahisha sana ni Makuadi wa Soko Huru. Naam, tafadhali Dr. Chachage. Asante sana ndugu Abdi Latif. Nimefurahi kuwepo hapa kwenye maadhimisho haya, na bila kupoteza muda nataka nifanye mambo makubwa mawili. La kwanza ni kusoma barua ambayo imeandikwa na mwalimu mstaafu Abdalla Saidi Lindunga kwenda kwa Dr. Mariam Amur ambaye alikutana naye huko Kibiti Pwani wakati alipokuwa kwenye ziara zake za masuala ya kitafiti ya tiba na kadhalika. Kichwa cha habari cha hiyo barua kinasema utungaji wa vitabu vitatu. Rejea kichwa cha habari hapo juu. Mimi ni mwalimu mstaafu Abdalla Saidi Lindunga, nilistaafu walimu tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2020. Nimevitunga vitabu vya mosi, kitabu cha njia za hesabu Tanzania mwaka 1977 baada ya kumaliza shule ya msingi Kitundu Kibiti. Mbili, kitabu cha kusoma na kuandika herufi zote na silabi zote, herufi mwambatano na silabi mwambatano pamoja na herufi na silabi ambazo si mwambatano mwaka
2020. Tatu, kitabu cha Kiingereza cha jina chenye jina la Eligibility and Logic Book of English Course mwaka 2000 mpaka 2021. Vitabu vyote hivi havijahaririwa na havijachapishwa. Kufanya hivi ni kutunza maarifa kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho kiweze kutumika. Na mwishoni anamalizia kwa kusema kwamba alianza kazi tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 81. Nilipoona hii barua niliona inaendana moja kwa moja na mada yetu ya leo kwa sababu kumekuwa na changamoto kubwa sana za uchapishaji katika muktadha wa kutokuwa na sera rasmi ya taifa ya uchapishaji, na nitaliongelea hili kama sehemu ya pili ya wasilisho langu. Kwa sababu kumekuwa na madai yana ukweli fulani na uhalisia fulani, lakini sio wote, kwamba tuna utamaduni sana wa kuandika na kusoma, lakini ukitapiti tapiti sana unakuta wapo watu ambao wako kwenye kona mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania na sehemu zingine wanaojaribu kuandika kama Mwalimu Abdalla Said Lindunga au wazungumzaji waliopita ambao tumewasikia, na wanapata changamoto za kupata sehemu za uchapishaji. Na ni katika muktadha huu ni jambo la kupigiwa mfano na kupongezwa kwamba tumekuwa na taasisi au kampuni ya Mkuki na Nyota ambayo imejitahidi kuziba hili pengo, lakini vile vile imeelemewa kwa sababu sekta hii ya uchapishaji kwa ujumla imeelemewa. Wale wachapishaji wengine ambao na walikuwa wanajitahidi wanachechemea kwa kiasi kikubwa. Sasa nikienda kwenye upande wa pili wa swala la sera, mimi na uzoefu kidogo wa kuwa mchambuzi wa sera wakati nafanya kazi kwenye shirika la kielimu, na tulifundishwa kwamba sera ina mchakato mrefu zaidi ya sera yenyewe, kuanzia majadiliano ya namna kuitunga mpaka hata inapotungwa. Kwa kawaida ili iweze kutekelezeka inabidi badilishwe kuwa sheria. Lakini pia nataka nichomekee hoja nyingine kwamba kutokuwepo kwa sera na yenyewe ni sera. Kwa hiyo tuna sera fulani fulani hapa katikati ambazo zimekuwa zikiwepo, na moja ambayo imechanganya sana sekta ya uchapishaji ni kuhusiana na vitabu vya kiada pamoja na vya ziada shuleni, lakini sasa vya kiada, vitabu rasmi vinavyotumika shuleni, ambapo kuna kipindi serikali iliamua kwamba kitabu kiwe kimoja tu, na matokeo yake wachapishaji wengi wakapata changamoto, kwa sababu unapokuwa na vitabu vingi ndivyo mnakuwa soko linapokuwa pana. Na ninaelewa kwa nini serikali ilikuwa inajaribu kufanya hivyo. Kwa lugha ya Kiingereza ni sema standardization, wanataka watu wote wawe kwenye hali moja, taifa zima liwe katika hali moja, vipimo vio vya aina moja wakati wa mitihani na hali kadhalika. Lakini upande wa shilingi ambao ulihojiwa sana na wachapishaji, na ninaamini wakiwemo Mkuki na Nyota watanisaidia kama ni mwanukuu vibaya, ni namna gani sera ya namna hiyo au taratibu wa namna hiyo au mwongozo wa namna hiyo unafunga utamaduni wa kuandika vitu vingi anuai, unafunga utamaduni wa wanafunzi kufikiri zaidi ya kile tu kilichopo kwenye kitabu kimoja. Na tumewahi kuona vile vile hiyo sera ikibadilika katika kipindi fulani ambapo vitabu vingi viliruhusiwa, na wachambuzi na watafiti mbalimbali wamejaribu kuonyesha kwamba kunapokuwa na hali hiyo ya vitu anuai au machapisho anuai, ndipo kunakuwa kidogo na upana wa mawazo, fikira na hata kwa ujumla akili miongoni mwa wanafunzi na wasomaji. Sasa swala la mwisho ambalo nataka niliunganishe hapo ni kwamba sera yoyote ile inaandikwa inatekelezwa katika muktadha wa sera zingine. Na sera ya uchapishaji kama nilivyosema, iwepo rasmi isiwepo rasmi, ni sera. Yaani chochote kile ambacho mnafanya kwa namna moja au nyingine ni sera, hata kama mjairasimisha. Imetokea vivyo katika muktadha ambapo tumekuwa na kile kitu ambacho nimekuwa nasisitiza kwamba ni sera ndo mila kuili ya lugha. Na pengine ndugu Ngugi wa Thiong'o kama atapata fursa ya kuongea baada aliongelea zaidi, ili maana yake ndio hoja yake kuu. Kwa hiyo tumekuwa na sera ndo mila kuili kwa watu ambao tumesomea Tanzania, ambapo
unajikuta kwa kiasi kikubwa kunakuwa na jitihada ya kuhakikisha kwamba Kiingereza kinaimarishwa, lakini au labda nirudi katika kipindi ambacho tumesoma shule, mimi nilivyosoma. Yaani kwamba mnasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba karibu masomo yote kwa Kiswahili. Alafu mnapoingia kidato cha kwanza moja kwa moja mnapelekwa kwenye Kiingereza karibu kwenye masomo yote. Kwa wanafunzi wengi tulikuwa wanapata shida. Hata sisi ambao tulibatika kukua kwenye mazingira ambayo kulikuwa na vitabu vya Kiingereza, tulikwenda kwenye sehemu ambayo Kiingereza kinazungumzwa, bado tulipata changamoto za yale mabadiliko ya ghafla kutokana na hizo sera. Na nia ilikuwa ni njema. Nia ilikuwa ni kwamba mkifika darasa la saba mmeshajua Kiingereza, lakini bahati mbaya watu wengi, watoto wanafunzi wengi tulikuwa tujapika kiwango hicho cha kujua Kiingereza cha kujitosheleza kutumika kama lugha ya kufundishia. Kwa hiyo katika mazingira hayo ambayo una hiyo sera ya ndumilakuwili ya lugha, alafu una sera ndumilakuwili ya uchapishaji wa vitabu, unajikuta mwanafunzi au mtoto anakuwa hana hiyo fursa pana ya kusoma machapisho mengi ya lugha tofauti katika ngazi zote za vitabu vya kiada na vile vile ngazi ya vitabu vya ziada. Na mwisho kabisa, pendekezo langu ambalo linatokana na chapisho la majirani zetu wa Kenya niloliona, ni kwamba wao kuna kipindi, na sijui kama bado hiyo hali inaendelea, waliruhusu angalau basi kuwe na vitabu sita vya kiada kwenye somo, kwenye kila somo. Kwa hiyo kama serikali inaona kwamba ni vigumu sana basi kuwa na vitabu vingi, utitiri wa vitabu ili uweze kufuatilia na nini, basi angalau viwe tuwe na namba fulani lakini kubwa, ili watu waweze kupata huo upana. Na mwisho kabisa nikirudia uzoefu wangu, mimi ni kama vile nimekulia TPH, alafu ambaye ni baba au mama wa Mkuki na Nyota. Kwa hiyo katika utoto wangu hivi vitabu ambavyo vimetajwa hapa na Profesa Mulokozi, Bwana Miombekere na Bibi Miombekere, nilisoma majuzuu yote nikiwa mdogo. Kuna vitu nilikuwa sivielewi, lakini ilinipa upana mkubwa wa mawazo. Mimi sijafika Ukerewe, lakini nilisafiri kichwani kwangu mpaka Ukerewe. Na moja ya vitu ambavyo nimepanga ni siku moja ni angalau niende nikaione Ukerewe. Kitabu cha Kasri ya Mwenye Fuad cha Adam Shafi na chengi kwenye maktaba kilinisaidia kabla hata sijafika Zanzibar nielewe hali ya Zanzibar. Na siku nilipofanikiwa kufika Zanzibar kwa mara ya kwanza, unakuta na kinanisaidia kujumlisha moja na mbili, kwa hili ndio ile, kwa hizi ndio zile kasri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio upana huo unaoongelea. Kwa hiyo kwa hilo, kwa namna moja au nyingine, nashukuru TPH na Mkuki na Nyota. Na hongera sana kwa miaka 40 na nawatakia miaka mingine 40 iliyojaa mafanikio makubwa. Shukrani. Asante sana Dr. Chachage kwa maelezo mafupi na kwa kuchunga muda umetumia. Samahani. Halo? Samahani, kumetokea tatizo kidogo. Unanisikia? Naona picha zimepotea, lakini unanisikia. Ili tusipoteze wakati, naona teknolojia inataka kutucheza kidogo. Naam, asante sana Dr. Chachage kwa maelezo yako, na nakushukuru sana kwa kuchunga muda. Sikuwa na haja ya kukukumbusha kwamba muda wako umebakia dakika ngapi. Naam, mzungumzaji wetu anayefuatia hivi sasa ni miongoni mwa waandishi chipukizi tulionao hivi sasa, naye ni Bi Zainab Baharun, ambaye atazungumza kuhusu mada ya mwandishi chipukizi na uchapishaji. Bi Zainab Baharun, kama nilivyosema, ni miongoni mwa waandishi chipukizi na ni mzaliwa wa Zanzibar, na licha ya uchipukizi wake, mpaka hivi sasa wake ameandika riwaya moja ambayo imechapishwa inayoitwa Mungu Hakopeshwi, na ambayo ni riwaya ambayo ilishinda tuzo ya Mabati Cornell ya Kiswahili ya bara la Afrika katika mwaka 2018. Na hivi sasa riwaya yake ya pili iko kwa mchapishaji, na riwaya hiyo ya Mungu Hakopeshwi ilichapishwa na shirika la Mkuki na Nyota, na riwaya yake ya pili vile vile ambayo inaitwa
fanani imo kuchapishwa nafikiri pengine mwanzoni mwa mwaka ujao huenda riwaya hiyo ikatoka ikawa mikononi mwa wasomaji. Mbali na kuandika riwaya vile vile Bibi Zainab anaandika hadithi fupi fupi hasa kwa ajili ya watoto lakini ambazo bado hazijachapishwa. Kwa hivyo hivi leo kama tulivyosema yeye atazungumza kuhusu mwandishi chipukizi na uchapishaji. Bibi Zainab tafadhali. Asante sana. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Kwanza napenda kuwapa hongera Mkuki na Nyota kwa kutimiza miaka 40, kwa hakika wanastahiki kusherehekea. Na nashukuru pia kwa kupewa nafasi hii. Kwa kupewa nafasi hii ya miongoni mwa chipukizi wengi, nafasi nikapewa mimi. Nashukuru sana. Nashukuru kwa waandaaji wa kongamano hili lenye maarifa na tunapata taaluma nyingi kupitia kwa magwiji mbalimbali. Kama mwandishi chipukizi nilianza muda mrefu kuandika kazi yangu. Wakati naandika kazi yangu sikuwa najua wapi nitaipeleka, nani wa kunishauri, baadaye nini cha kufanya. Lakini baada kuhangaika muda mrefu, kuhangaika kutafuta wachapishaji, baada kwamba mswada wangu nishaupeleka kwa mhariri, lakini bahati mbaya au tuseme bahati nzuri, kwa sababu kila changamoto ndio inakujenga. Kwa maana hiyo sikuvunjika moyo kirahisi sana. Nilihangaika kwa wachapishaji tofauti tofauti, lakini haikuwa bahati kwamba kupata mchapishaji kwa haraka. Lakini kumbe Mungu alitaka kunikutanisha na Mkuki na Nyota. Baada ya kwamba nishapitia changamoto nyingi, nishachoka kwa kiasi fulani, lakini nilisema siku moja kazi yangu itachapishwa. Na nashukuru kwamba nilifika kwenye mikono salama. Nilifika Mkuki na Nyota. Na zile sababu ambazo nilikuwa niseme nikikataliwa kwa chapishaji ambao niliotangulia mwanzo, Mkuki na Nyota hakuona sababu hizo kwamba zinastahiki anirejeshe kabla haikuipokea kazi yangu na kuisoma, akaona kwamba kweli inastahiki kuchapishwa au haistahiki. Na alifanya hivyo, alipitia kazi yangu na baadaye alinipa muda kurudi ili kunipa mawazo yake. Na nashukuru siku hiyo niliona kama siku labda nilizaliwa upya. Siku ambayo nilisikia Bwana Walter ananiambia kazi yako tumeipokea. Na siku hiyo ndio alonipa ushauri, aloniongoza zaidi kuhusiana na kazi yangu, akanipa marekebisho ya kufanya kwenye kazi yangu, na nikarudi na mswada wangu wakati nikiwa na matumaini makubwa ya kuchapishwa kitabu changu na Mkuki na Nyota. Nilifanya marekebisho ambayo alitaka nifanye. Nikapata ushauri mpaka nikafikia pale ambapo yeye aliona kwamba hapa sasa kinastahiki hichi kitabu kichapishwe. Kikachapishwa kitabu changu cha kwanza Mkuki na Nyota mwaka 2017. Na baada kutolewa kitabu kile nilipendezewa na kazi yao. Kazi ambayo ni nzuri kwa uchapishaji wake, ni nzuri design zake, ni nzuri manake kitabu chenye hadhi yake. Na kilinishawishi tena kurejea tena kurudi pale pale kwenye kazi zangu nyingine, ambapo nikaipeleka riwaya yangu ya pili Fanani, kwa sababu baada ya kuridhishwa na uchapishaji wao kwa riwaya yangu ya kwanza Mungu Hakopeshwi. Na kama mwandishi chipukizi na kila sababu kwamba nirudi tena Mkuki na Nyota, kwa sababu kwanza aliweza kuithamini kazi yangu kama ni chipukizi, kwa sababu Mkuki na Nyota ni mkongwe na ameshafanya kazi nyingi mno, ameshafanya kazi za wataalamu wengi, lakini ameweza kuipokea kazi yangu mimi chipukizi ambaye sijulikani kabisa.
lakini ameweza kufikiria labda kuna kitu ameweza kukiandika. Hii peke yake kwamba inaonyesha kwa kiasi gani Mkuki na Nyota anaweza kuthamini kazi za chipukizi. Kwa sababu nilikotoka nyuma kwamba nilikwenda kwa wachapishaji tofauti, lakini hawakuweza kunipokea kwa sababu sina jina, sijulikani, ni mwandishi mchanga. Nimekwenda na mswada wangu na mswada wangu hakuwa mdogo. Kwa maana hiyo waliona labda sikuwa hakuna kitu ambacho kilishaandikwa cha maana, hata wapoteze muda wao waweze kuisoma ile kazi na kuona kitu gani kimeandikwa. Mkimku kuna Nyota jua kwamba alijua huyu ni chipukizi, kutakuwa kuna makosa mengi ndani yake, lakini hakuniacha mkono. Alinishika mkono na kwenye makosa akanikosoa, akaniongoza na hatimaye tukafikia mwafaka, tukachapisha kitabu Mungu Hakopeshwi. Alright, okay, fine. Muda wangu umemaliza au? Endelea. Ni hivyo kwamba chipukizi wanakuwa wanayo miswada, lakini kutokana na changamoto za hawa wachapishaji inakuwa wengi wa chipukizi wanavunjika moyo na miswada yao inaendelea kubaki ndani, kumbe kuna vitu vikubwa ndani yake vimeandikwa. Lakini ujasiri alikuwa nao Mkuki na Nyota kwamba wanaweza kupokea kazi ambazo mtu kabisa hajulikani, ni kuweza kuwashajiisha vijana wengi waweze kuandika, kuweza kuwapa watu thubutu wa kuzitoa kazi zao, kwa sababu mtu anaamini sasa kazi yangu kama itakuwa ina maana, basi yupo mchapishaji ambaye anaweza kuchapisha, tofauti na kwamba mtu atakuwa anaogopa kwamba siwezi kuchapisha kazi yangu kwa sababu mimi bado sijulikani. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kujulikana kabla mwanzo hakuweza kutolewa. Mimi sikujulikana hapo kabla, lakini baada kazi yangu Mkuki na Mungu Hakopeshwi kuchapishwa, nimejulikana kwa kiasi fulani. Kwa maana hiyo mwanzo mbegu inapokuwa ardhini hakuna mtu ambaye anaiona. Baadaye kisha kuona mti, watu tena wanaona kama kuna mti na wanaona faida ya ule mti, lakini hakujua ile mbegu ambayo ilijificha ardhini. Lakini Mkuki na Nyota anajitahidi kwamba kuzichipua na kuzipalilia zile mbegu, na ikazaa ikatoa miti ambayo yenye matunda yenye faida. Tunaendelea kusherehekea miaka 40 hii, na kwa vile chipukizi tunafaidika kupitia shirika hili, na tunaomba kwamba tuendelee kushikwa mkono, tuendelee kuongozwa njia, na tutaendelea kubaki Mkuki na Nyota kwa sababu pana stahiki. Asanteni sana. Asante sana Bi Zainab Harun kwa maelezo yako. Shukuru sana. Za kumtambua kama dakika 10 zilizopita hivi, Ngugi wa Thiong'o ameweza kujiunga nasi. Nafikiri huko uliko hivi sasa Ngugi ni kama saa ngapi? Saa 2 asubuhi nafikiri. Kwa hivyo nashukuru sana kwamba umeweza kuja kujiunga nasi. Ni saa 3. Yeah. 3, sawa. Nashukuru. Yeah. Bila shaka wakati wa maoni na maswali na baada, nafikiri kumaliza wazungumzaji tuliopangiwa, utakuwa na machache na wewe kusema bila shaka. Naam. Tukiendelea na ratiba yetu ya wazungumzaji wetu tuliopangiwa wa leo, hivi sasa ni wakati wa Bi Esther Karin Mngondo ambaye anazungumza kuhusu maktaba na vitabu na uchapishaji. Kama tujuavyo, vitabu baada ya kuchapishwa inahitaji kuwa na wasomaji. Na njia mojawapo ya msomaji kukipata kitabu ni kwa kupitia maktaba, hasa kwa wale ambao hawana labda uwezo wa kuweza kununua vitabu. Hasa kama inavyojulikana katika nchi zetu nyingi, imekuwa si watu wengi sana ambao wanamudu kwenda kununua vitabu madukani. Kwa hivyo kiungo kimojawapo muhimu cha mchapishaji na msomaji ni maktaba. Na Bi Esther anazungumza kuhusu swala hilo. Bi Esther yeye ni miongoni mwa waandishi chipukizi na ni mshairi vile vile, na
ana yuko katika chuo kikuu cha Carleton Marekani. Kwa hivi sasa ni mkazi wa Dar es Salaam. Na yeye ni mmoja katika mshindi wa kwanza wa tuzo ya Ibrahim Hussein kwa msimu wa kwanza wa mwaka 2014. Yeye alikuwa ni mmoja katika washindi wa tuzo hii mwaka huo. Tafadhali Bibi Esther. Asante sana, nashukuru sana. Nasikia furaha sana kuwa hapa. Niseme kwanza asante kwa kunialika, asante SOAS kwa kuandaa, na pia hongereni Mkuki na Nyota kwa kutimiza miaka 40. Kwa kweli ni kitu kikubwa sana na tunasherehekea pamoja nanyi. Sasa ninaomba mniruhusu ni share screen yangu. Kwanza nitafute hii screen kwanza iko wapi ili nimeipata. Okay. Sawa. Ninaomba mtu a confirm kwamba wanaweza kuona screen yangu. Tunaiona. Mnaiona, asante. Sawa. Nianze kwa kusema kwanza mimi ninazungumza tu kama mdau wa maktaba, mtumiaji na mpenzi wa vitabu. Katika wasilisho langu ningependa kuibua maswali ama kufanya tufikiri kwamba maktaba ni ya nani? Maktaba ni ya nini? Ni changamoto gani ziko zinakabiliana? Yaani maktaba zinapitia changamoto gani? Na ni kitu gani kinaweza kufanyika kukabiliana na hizo changamoto? Kwa labda nianze kwa kuuliza, japokuwa sio kama nahitaji watu wajibu kwa sauti, kwamba ni nani kati yetu ni memba wa maktaba? Tujiulize hilo swali, kama sisi tuna own ile kadi ya maktaba au tumeiacha kwamba iwe ni ya watu fulani. Na kila siku huwa tunaongea hapa na pale kwamba maktaba zetu zina changamoto 1, 2, 3. Lakini katika kuzitaja hizo changamoto, je, tunafikiri kwamba nani anapaswa kutatua hizo changamoto? Je, ni jukumu la serikali, jukumu la wazungu, ama ni jukumu la nani hasa? Kwa hiyo ni maswali ambayo sio kama nahitaji mnijibu, lakini maswali ambayo ningependa tufikirie wakati tunaendelea kuzungumza. Kwa hiyo mimi hapa, hiyo ndio kadi yangu. Mimi ni memba wa maktaba na ninajivunia hilo. Mwaka huu nilipata bahati, labda nirudi nyuma kidogo niseme kwamba kwa takriban miaka 3 iliyopita nilikuwa ninaishi Canada wakati ninafanya masomo yangu ya uandishi wa habari chuo cha Carleton University. Na nikiwa kule nilikuwa nazungumza actually na rafiki yangu Dr. Chambi, kujaribu kutafuta napata wapi vitabu vya Kiswahili nikiwa kule Canada. Kuagiza ni gharama, kuviangalia mtandaoni havipo. Kwa hiyo nikawa nimenuia moyoni mwangu kwamba siku nikirudi Tanzania nitahakikisha kwamba ninavitafuta vitabu ambavyo sijavisoma, na kwenda kwenye maktaba ilikuwa ni moja ya lengo langu kufanya hivyo. Na katika kazi ninayofanya sasa hivi, mimi ni meneja wa mawasiliano katika shirika moja lisilo la serikali, nilipata bahati ama fursa ya kutembea mikoa mbalimbali kwa ajili ya shughuli zangu za kikazi. Kwa hiyo katika kufanya hivyo nikawa nimehakikisha kwamba kila ninapoenda ninatembelea maktaba ya mkoa huo. Na jumla nilipata kwenda katika mikoa kama 4 hivyo. Na mkoa wa kwanza ambao ningependa kuongelea ni mkoa wa Mbeya na maktaba ya Mbeya. Maktaba ya Mbeya, kwanza nilikutana na vitabu vingi vya Kiswahili na vingi zaidi vya ushairi. Na hili lilikuwa ni dhahiri karibu maktaba zote ambazo nilizitembelea. Vitabu vya ushairi ndio vilikuwa vingi. Na pengine hii sio jambo la kushangaza kwamba ni vitabu vya zamani kuliko vitabu vya sasa. Na kitu ambacho pia kilinifurahisha, pengine wengi wetu hawa waandishi ama hivi vitabu mnavifahamu, lakini mimi ni mtu ambaye sikuwa na background ya kusomea labda literature ama masomo yanayohusiana na usomaji ama uandishi.
Hivyo sikukutana na vitabu vingi katika kusoma kwangu katika system ya shule. Na vitabu vyovyote vya Kiswahili, vitabu vyote vya Kiswahili ambavyo nimepata kuvisoma ni kwa jitihada zangu mimi mwenyewe kuvitafuta. Kwa hiyo baadhi ya vitabu ambavyo nilikutana navyo, Binadamu Mwenye Heshima, Ada za Harusi Katika Unguja, vilinipa kuona jinsi waandishi wa zamani walivyokuwa wanaandika, fikra zao, vitu gani ambavyo vilikuwa vinapewa kipaumbele kwenye vitabu, pengine tofauti na aina ya vitabu ambavyo tunaviona sasa. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema kwamba maktaba ni sehemu ambayo inanipa mwanga kuona miaka ya nyuma ama certain generations walikuwa wana mtindo gani wa uandishi. Hicho ni kitu kimoja kikubwa ambacho nilijifunza ama nimepata kukipokea katika kutumia huduma za maktaba. Hivi vitabu viwili nimeviweka hapa kwa sababu moja. Mimi ni nadhani professor amemention, amesema kwamba mimi nilikuwa ni mshindi wa shindano la Ibrahim Hussein la ushahiri mwaka 2014, nilikuwa mshindi wa kwanza na ilikuwa ni mwaka wa kwanza ambao shindano hilo linafanyika. Hiki kisa nimewahi kukisimulia sehemu nyingine, lakini kwa ningependa kukisema tena kwamba baada ya mimi kushinda, kwanza mashairi ambayo yalinipa ushindi ule yalikuwa ni mashairi ambayo wanasema ni mashairi ya masivina ama haya mashairi ya kisasa. Na tangu mimi ni mdogo, sawa, ninaweza kuandika yale mashairi ya Vina na Mizani, ninao uwezo huo, lakini ule ushairi ambao unakuja kwangu naturally ni mashairi ya kisasa. Kwa hiyo kama mwandishi nilikuwa niko sijiamini, nilikuwa sijiamini kwamba haya mashairi ninayoandika ni sahihi. Lakini kupata ule ushindi kwangu mimi uliweka kitu ndani yangu kujiona, okay, kumbe haya pia ni mashairi na mimi pia ni mshairi. Na katika shindano hilo, actually Professor Mlokoz ndio alikuwa ni judge wa shindano hilo, na alinitia moyo kwamba kwa hakika unaweza Esther. Kwa hiyo nilipenda maktaba, sawa, nilifahamu baada ya hapo kwamba wapo waandishi wanaandika kwa mtindo huu, lakini nilikuwa sijawahi kusoma mimi mwenyewe kitabu cha waandishi wa zamani ambao wanaandika kwa mtindo huu. Kwa hiyo maktaba ilinipa fursa hiyo, na ninafurahi kwamba vitabu kama hivyo vina exist ili waandishi wa aina tofauti tofauti waweze kuona kwamba kuna uandishi wa aina tofauti tofauti. Katika maktaba ya Mwanza nilikutana na kitabu cha tofauti sana kwangu. Kwanza huyu mwandishi ni mwandishi ambaye simfahamu. Na jambo hili lilinipa hasira kidogo kwa sababu nilipoenda kwa bwana Google nikagundua kwamba huyu alikuwa ni mwandishi mkubwa aliyekuwa hata na cheo, amewahi kuwa mwenyekiti wa nadhani ilikuwa ni Ukuta na ana vitabu vingi, lakini nikawa najiuliza kwa nini sijawahi kumsikia? Kwa nini sivifahamu vitabu vyake? Na hichi kitabu kwangu mimi ni kitabu ambacho kilinifanya kwanza, yani nikifurahie aina ya uandishi wake uko tofauti. Aliamua kuchukua utenzi wa Zaburi na kuandika kwa mtindo wa uandishi wa Kiswahili. Kwangu mimi ilikuwa ni kitu kipya na kitu ambacho sijawahi kukiona. Kwa hiyo nilikifurahia. Lakini niliweza kupata hiyo fursa tu kwa sababu nilipitia maktaba. Na ukizingatia kwamba vitabu vingi vya zamani sasa sio rahisi kuvipata kwenye maduka yetu ya vitabu. Huyo ndio bwana mwenyewe Mpala, pengine na wengi mnaweza mkawa mnamfahamu. Kwenye maktaba ya Tanga, kitu ambacho kili stand out kwangu mimi nilipogeuka kila mahali ni kuona jinsi ambavyo sikuwa nawaona wanawake. Na hii of course ni kwa maktaba zote, nadhani wanawake wawili tu ambao vitabu vyao ndio niviona kwa wingi. Na ikanipa kujiuliza ni nini tunafanya, ni nini kinatakiwa kufanyika, ama ni nini yani gap liko kubwa sana kuhakikisha kwamba vitabu vya wanawake, hata kwa mfano kuna hiyo quote ya Mwalimu Nyerere, picha ya mzee wetu Shaban Robert, anafahamika ndio, lakini naamini kwamba wapo wanawake waandishi, wapo wanawake ambao wameandika, pengine maandishi yao hayapo katika vitabu, lakini
ni lazima tufike mahali tuweze kwa kufanya maktaba iwe ni space jumuishi, iwe ni eneo jumuishi ya wanaume na wanawake. Kwa hiyo hivyo vitabu viwili na uhakika kila mmoja mnavifahamu. Maktaba ya Bukoba ilivunja moyo wangu kwa kiasi fulani. Ni maktaba pekee katika nilizozipitia ambayo jengo lake lina ufahari fulani ama limekuwa modernized. Kama mnavyoona vioo vyake na nini viko tofauti kidogo na maktaba zingine. Lakini siku ile ambayo nilifika nilikuta katika zoezi la kutoa vitabu kwenye mashelf na kuviweka store. Nikauliza ni kwa nini mnafanya hivyo? Akasema hivi vitabu vinabomoka na hamna mpango wowote wa kufanya hivi vitabu viwe katika hali nzuri. Kwa hiyo hatuwezi kuviacha hapa, lazima tuviweke store na hatujui nini kitatokea. Kwa hiyo jambo hilo kwa hakika liliumiza moyo wangu na ni jambo ambalo ningependa kusema kwamba kwa hakika lazima tufikirie nini cha kufanya juu ya hilo. Shaban Roberts ni mwandishi ambaye hakuna Mtanzania ambaye hamfahamu. Na uhakika ukisema Shaban Roberts kila mtu anafahamu kwamba Shaban Roberts ni mwandishi mashuhuri hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini ukiuliza nani amemsoma Shaban Roberts, pengine mikono inaweza ikashuka chini mingi. Waliosoma vitabu vyake labda walisoma shuleni kusadikika, kufikirika. Mimi ni mpaka nilipoenda maktaba ndo nikagundua kwamba Shaban Roberts ameandika riwaya. Nilikuwa sifahamu. Ndio nikagundua kwamba alikuwa ana diwani 14 kati ambazo ameziandika. Hilo nalo nilikuwa sifahamu. Kitu ambacho niligundua hata hivyo ni kwamba kila maktaba niliyokuwa ninaenda ilikuwa ina kitabu aidha kimoja au viwili ya mfululizo huo ambayo maktaba nyingine ilikuwa haina. Kwa hiyo kwa mfano Mbeya ilikuwapo mfululizo wa 11 ama diwani ya 11. Mwanza nilikutana na hivyo viwili, Bukoba nilikutana na hicho kimoja, hii ni Dar es Salaam nilikutana na vingi zaidi kidogo lakini sio vyote 14 kwa pamoja. Na ikanipa kufikiria ama kuwaza kwamba kwa nini jambo hili liko hivi. Hichi ni kitabu nadhani ilikuwa ni chapa ya pili ya kitabu hichi, wasifu wa Siti Bin Saad. Yes. Sasa nataka nimalizie kwa kusema kitu kimoja. Kitu kingine ambacho nilikutana nacho nikiwa kwenye maktaba ya Dar hivi karibuni, nilikuwa ninaongea na Dr. Chambi kutaka kujua ni lini hasa tulikuwa tunajadiliana kwamba ni lini hasa Bibi Titi Mohamed alifariki. Kwa sababu ukiangalia mtandaoni unakutana na tarehe 5 lakini Dr. Chambi akawa ameniambia kwamba kuna sehemu aliona ni tarehe 6. Kwa hiyo siku hiyo nilienda maktaba kwa lengo hilo tu kupata kufahamu kwa kuangalia magazeti ya nyuma kwamba ni siku gani hasa ambayo Bibi Titi alifariki. Sasa katika kufanya huo utafiti of course nikaja ku conclude kwamba ni tarehe 6, bado sijafahamu kwa nini mtandaoni imeandikwa tarehe 5. Nikakutana na picha, maandishi ambapo sijawahi kuona mahali popote, sijawahi kujua kama ilikuwaje kwa sababu sio kitu ambacho kinaongelewa mara kwa mara. Kwa mfano hii picha hapa ni nadra sana. Kuna Mama Nyerere hapa, Mama Ana Mkapa, Mama Fatima Karume, wote katika picha moja siku ya mazishi ya Bibi Titi. Hii picha Bibi Titi alipiga pamoja na Mwalimu Nyerere siku ya kumbukizi ya kuzaliwa Mwalimu Nyerere ya miaka 75. Na hii ni front page ya gazeti la Uhuru ambapo Rais Mkapa alikuwa ndio anaongoza mazishi ya Bibi Titi. Kwangu mimi I was like wow, hivi ni vitu vya nadra kuviona, lakini nimeweza kufanya hivyo kwa sababu tu vimehifadhiwa sehemu. Sasa siku hiyo kitu kilitokea ambacho kwangu mimi kilinishtua sana na kilinipa msononeko kwa namna fulani. Sihelewi kwamba ile bahasha ilitoka wapi, lakini nilivyonyanyua haya magazeti pale mezani ambapo yalikuwa yamewekwa, kulitokea bahasha hapo mezani. Nikaichukua ile bahasha, nikamuuliza yule dada aliyekuwa pamoja nami ambayo ni mfanyakazi wa maktaba kwamba hii bahasha sielewi imetoka wapi. Akaichukua, akafungua, akatoa picha
hii hapa moja wapo ambayo mimi nilikuwa sijawahi kuiona na nimejaribu kugoogle sijui labda wataalamu wengine wamewahi kuiona huko ndani, lakini ni picha ambayo ni ya thamani, ni picha ambayo ni ya nadra, na ungeniuliza mimi ningesema kuna ingepaswa kuwe kuna sehemu maktaba imewekwa labda hata na kioo zimefunikwa ili picha kama hizi zisichanike ama kuchakaa kutokana labda na kushikwa na vitu kama hivyo. Na inanipa pia kufikiria kwamba pengine imefika mahali lazima tu digitize, tuweke vitu vyetu ama vitabu vyetu, picha kama hizi za kihistoria katika mfumo wa kidijitali ili tuweze kuhifadhi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hii ni picha nyingine pia ambayo ilikuwa imedondoka katika hiyo bahasha iliyokuwa tu imekaa haieleweki imetokea wapi. Basi niseme mimi nimemaliza, hayo ndio yaliokuwa moyoni mwangu niliyopenda kuyasema siku ya leo, na nashukuru kwa nafasi hii. Nirudishe kwako profesa. Asante sana Bibi Esther kwa maelezo yako hayo. Nakushukuru pia kwa kuweka kwa kuchunga wakati. Naam, mzungumzaji wetu wa mwisho, mzungumzaji mkuu yani wa mwisho katika shughuli yetu hii ya leo ni Bwana Mkuki Bugoya. Kama jina lake mnavyoliona hivyo kwamba ni Bwana Mkuki, yeye ni mtoto wa Bwana Walter Bugoya. Na kwa hakika ameshaanza kupokea mwenge wa kuendelea na safari hii ya uchapishaji katika shirika la Mkuki na Nyota. Na tumeelezwa yaliyopita miaka 40 iliyopita, hivi sasa Bwana Mkuki atatueleza au atatuelekeza anakofikiria au anakopanga kulipeleka shirika la Mkuki na Nyota katika miaka 40 inayokuja. Bwana Mkuki yeye kwa taaluma hasa ni msanifishaji. Sikutaka kutumia neno msanii kwa sababu unasikia siku hizi neno msanii lina maana nyingine pia ambayo si nzuri. Kwa hivyo yeye ni msanifishaji vitabu. Kama nilivyoeleza mwanzo pale kwamba kuchapisha kitabu si kubandika au kuandika kitabu si kubandika maneno tu kwenye karatasi, bali kuna kazi nyingi sana ambazo zinapita hata kitabu kuwa kitabu na kikatambulika kuwa ni kitabu. Miongoni mwa kazi hizo kubwa ambazo watu wanaojichapisha vitabu wao wenyewe huwa hawana ujuzi huo ni kukisanifu kitabu. Maki kitabu lazima kipitie katika usanifishaji ili kiwe na sura ya kitabu na sura ya kupendeza mpaka msomaji atake kukinunua kitabu kile hata pengine kabla ya haja kisoma ndani kina nini. Kwa hivyo hiyo ndio kazi kubwa ambayo Bwana Mkuki anaifanya kwa kuwa ndio taaluma ambayo alisomea katika chuo kikuu. Na nafikiri nitakuwa sikukosea nikisema kwamba tangu alipoanza kuifanya kazi hii katika Mkuki na Nyota, hasa ukilinganisha vitabu vilivyokuwa vikichapishwa na hii Bwana Walter Bugoya, si kwamba nakukosoa bali ni hakika ni jambo la kweli. Ukilinganisha vitabu vilivyochapishwa zamani kabla ya Bwana Mkuki kuwa msanifishaji mkuu na mkurugenzi wa uchapishaji katika shirika la Mkuki na Nyota, utaona kuna tofauti kubwa sana jinsi vile vitabu vyenyewe vilivyosanifishwa ndani ya kitabu chenyewe na vile vile majalada yake. Siku hizi imekuwa majalada yake peke yake, japokuwa Waingereza wanasema don't judge a book by the cover, maana usihukumu kitabu kwa jalada lake. Lakini ukitazama vile majalada ya vitabu ambavyo vimechapishwa hivi karibuni kwa hakika na Mkuki na Nyota, ile majalada peke yake yanakuambia kitabu tafadhali ninunue. Kwa hivyo hii ni kazi moja hapo kubwa ya msanifishaji ya kukifanya kitabu kiwe kitabu. Kwa hivyo Bwana Mkuki, tafadhali uwanja ni wako sasa, tueleze unakoona Mkuki na Nyota kinaelekea wapi katika miaka 40 inayokuja.
Asante sana mwenyekiti mzee Abdul Latif mzee wangu kwa kutuongozea kikao chetu leo. Habari za jioni kwa wengi kwetu sote. Kwanza kabisa naomba ni shukuru SOAS kwa kuandaa mkutano huu ambao umetukutanisha sisi wachapishaji, waandishi, wasomaji, wahakiki, wafasiri na wapenzi wote wa vitabu na hadithi kwa ujumla. Naomba pia nimshukuru Dr. Aida Giovannis kwa kushiriki na kuratibu mkutano wetu leo. Japokuwa huko katika changamoto za afya lakini bado amejitoa kwa upendo na moyo mkunjufu kabisa kutusaidia kuratibu haya mambo. Napenda kuwashukuru wasemaji waliotangulia kwa maneno yenu ya upendo na kututia moyo. Mmetuheshimisha sana. Na mnatupa nguvu ya kuendelea kupigania kitabu na nafasi yake katika maisha yetu. Nadhani kwa kuwasikiliza walionitangulia hususan wazee wetu, unaona kabisa jinsi ambavyo tunasimama kwenye mabega ya, sijui kama hii ni tafsiri sahihi, Dr. Ida utanisahihisha, ya mazimwi kwa maana ya kwamba tunaweza kuona mbali zaidi kwa sababu wametubeba kwenye mabega yao. Napenda pia kushukuru wafanyakazi wenzangu, Mkuki na Nyota, waandishi wetu wote wapendwa, pamoja na wadau wote tuliofanya kazi siku zote hizi na tunaendelea kufanya kazi pamoja. Jitihada zenu na mchango wenu kwa taasisi hii, shirika letu Mkuki na Nyota, ni mkubwa zaidi ninavyoweza kuelezea kwa maneno. Asanteni sana. Juzi tulikuwa tuna mkutano mwingine kama huu, ambapo nilipata fursa kama hii kuongelea na kufikiria mwelekeo wa Mkuki na Nyota katika miaka mingine 40 na hata zaidi. Sasa siku zote kujaribu kubashiri mbeleni ni kazi ngumu kidogo, kwani na hususan siku hizi kwa sababu katika karne hii ya sayansi na teknolojia karibu kila kitu kinapitia mabadiliko makubwa na kwa kasi ambayo haikuwahi kutokea katika historia. Hivyo ni sahihi kabisa tukisema kuwa kwa kiasi fulani tunajaribu kupanga na kutabiri hapa yataathiriwa na mabadiliko haya ambayo yanaendelea kufanyika barani kwetu na ulimwenguni kote. Hata hivyo, kutegemea na msingi tuliojiwekea na falsafa na dira inayotuongoza, nadhani bado tunaweza kubashiri kwa kiasi fulani au walau tukaweka malengo kwa ajili ya siku hizo za usoni. Kwanza swali na swala kuu nalotakiwa kutuongoza, na naamini lisakuwa bado ni la kujibiwa kadri siku zinavyokwenda, kadri miaka inavyokwenda, ni je, tunachapisha vitabu kwa ajili ya nini na kwa ajili ya nani? Hili swali nadhani linatuhusu sote hapa wana vitabu, na katika kulijibu tunaweza kupata mwelekeo wa namna gani tunasonga mbele au tunaelekea huko mbeleni, yani future. Hivyo nitajaribu kuongelea hiyo mbeleni katika muktadha huo. Kazi ya uchapishaji vitabu kimsingi ni shughuli ya kuibua, kutambulisha, kusaidia na kusambaza mawazo na maarifa mapya kwa kupitia maandiko. Hivyo sisi wachapishaji tumekuwa ni sehemu ya mawazo mapya kwa siku zote, na hivyo shughuli zetu zinabidi ziambatane sambamba na mawazo hayo. Mkuki na Nyota siku zote tumekuwa tukijitahidi kufanikisha hili, lakini muhimu zaidi kuwa tumekuwa tukiwa washabiki wakubwa wa kupaza mawazo yanayoibuliwa na watu wetu kwa ajili ya jamii yetu. Yaani mawazo tunayoandika sisi, tunayofikiria sisi na maono yetu, kwanza kwa jamii yetu, kwa watu wetu sisi na kwa wengine. Maana kuna dhana iliyojengeka ya kuwa sisi wa Afrika hatuna mchango mkubwa katika maarifa duniani. Mara nyingi tunajikuta ni wapokeaji na walaji wa mawazo na maarifa kutoka nje, na imefikia kuwa tumepoteza imani ya kuwa sisi pia tuna mengi tunaweza kuwafunza walimwengu. Hivyo basi Mkuki na Nyota tumejikita katika kuhakikisha sauti zetu zinasikika kwanza kwetu wenyewe kama nilivyosema, ili tusahau kuwa
sauti hizo kwanza ni halali na zinahitaji kupazwa zisikike ulimwenguni, ikiwa ni mchango wetu katika kuathiri na kuboresha maisha ya binadamu. Hii siku zote imekuwa ni dira yetu ya kutuongoza katika utendaji wa kazi zetu, na naamini itaendelea kuwa dira ya kutuongoza huko tunapokwenda mbele. Sasa ili kufanya hivyo, kuna maeneo fulani machache, japo sehemu ya maeneo mengi, lakini nitaongelea machache haya ambayo nadhani ni ya msingi na ya kimkakati ambayo tungependa kuyagusia. Mengi tunaendelea kuyafanya, baadhi tumekuwa tukiyafanya siku za nyuma, na tutaendelea kuongeza na kuyaboresha kadri ya mahitaji ya kipindi, mabadiliko na muktadha tutakaojikuta nao. Eneo la kwanza ambalo tutataka kulifanyia kazi na kuliboresha zaidi ni vitabu vya sayansi na teknolojia. Au tuseme sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, yani wanaitaga STEM. Nimeanza na eneo hili kwa haraka haraka kwa sababu ndio eneo ambalo mara nyingi huwa wengi tunalifikiria tunapoongelea mbeleni au future. Tuko katika zama za science and technology, tuko kwenye artificial intelligence, tuko kwenye computer na simu za mikononi na kadhalika na kadhalika. Na katika eneo hili nadhani moja ya vitu ambavyo tunabidi tuviwekeze sana na tunataka kuwekeza sana ni kuanza kuendeleza simulizi bunilifu za kisayansi. Hususan katika lugha ya Kiswahili, lakini katika tukifanikiwa pia katika lugha zingine za Kiafrika. Simulizi bunilifu za kisayansi ni science fiction. Na kwa nini tunawekeza kwenye hili? Ni ili tuweze kuwashawishi watu wasio, kwanza kuweza kuwashawishi watu wasio wana sayansi kuvutiwa na sayansi kupitia hadithi za kusisimua na kuburudisha. Mara nyingi hata watu waliokuwa ni wanasayansi wanafanya kazi katika sayansi na teknolojia, wengi ukiwauliza watakwambia kwamba walivutiwa kwenda kwenye mlengo huo au kwenye taaluma hizo kwa sababu kupitia science fiction, kwamba waliweza kufikiria ulimwengu tofauti, kuumba ulimwengu mpya, kwa hiyo ikawavutia wakaingia kwenye sayansi, na sasa ni watu ambao wanaendelea kuchangia kwenye eneo hilo. Vile vile tunahitaji pia kuhakikisha tunaendelea kuchapisha vitabu vya sayansi katika lugha ya Kiswahili. Na hii ni kwanza kwa sababu ni vitabu muhimu, ni taaluma muhimu, lakini pia katika kuondoa dhana potofu iliyojengeka kuwa Kiswahili hakijitoshelezi katika fani hizo. Nadhani wote hapa tumeshawahi kusikia mara moja au mara mbili na mara nyingi kwamba lugha ya Kiswahili hajitoshelezi. Sasa sisi tunataka kujaribu kuonesha kwamba lugha ya Kiswahili inajitosheleza. Na tayari tumekuwa tukifanya hivi na tukiendelea na jitihada hizi, kwani ni katika kutoa vitabu bora vya sayansi na teknolojia pekee ndivyo tunavyoweza kubadili mtazamo kama huu kuwa lugha yetu hii haijitosheleze. Vile vile kuendelea kuhamasisha na kuchapisha vitabu vilivyoandikwa na wanasayansi wa Kiafrika, wa Kitanzania na wa Kiafrika kwa ujumla, pia ikiwa ni sehemu ya kubomoa hiyo dhana kwamba labda sayansi ni kama vile imehodhiwa na watu wengine kasoro sisi. Kwa hiyo utaona kwamba ile nilivyosema tunaandika au tunachapisha kwa nini na kwa nani ni sehemu ya kitu ambacho kinaendelea kutushawishi, kutupa shauku ya kuendelea kujibu maswali haya. Eneo lingine ambalo tunataka kuendelea kulifanya kwa ukubwa, kwa upana zaidi ni eneo la wasifu au tawasifu za watu mbalimbali katika nyanja tofauti tofauti hapa kwetu na barani kwetu. Kwanza ni kufanya hivi, kwanza ni kwa kujaribu kuhamasisha watu wengi zaidi waandike tawasifu zao,
washawishi watu wawaandikie, wengine taasifu zao. Na hiyo yote ni katika kujaribu kukuza na kuhifadhi rekodi ya taifa na bara letu. Kwa sababu nadhani wote tunafahamu ni kwa kiasi gani historia yetu bado haijawekwa katika maandishi, hususan iliyoandikwa na sisi wenyewe. Sisi tunaamini kwamba hii ni njia moja muhimu ya kufanya hivyo, kuhifadhi historia yetu, kuongelea maisha yetu kwa mapana yake, mazuri, mabaya, mafanikio na changamoto. Lakini kujaribu pia kupanua kuhakikisha kwamba wasifu hizo zitakuwa ni za watu wa kada mbalimbali na medani mbalimbali, na sio tu labda pengine kwa viongozi tu au wanasiasa, lakini kwa watu kwa maisha yetu kwa mapana yake. Vile vile kama nilivyogusia kuhusu sayansi na teknolojia, pia nadhani sehemu muhimu ni wasifu wa wanasayansi na wanateknolojia. Nadhani hii pia ni sehemu ya kujitayarisha au kuendelea kushiriki kwenye haya mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Na hii wasifu au wasifu za namna hii zitaongeza ushawishi, ari na shauku kwa vijana hususan tena kuchukua masomo na kutamani taaluma za namna hiyo, kwa sababu wataweza kujiona na kujifunza kutoka kwa mifano ya watu waliowazunguka. Kwa hiyo hakitakuwa ni kitu kigeni au cha ajabu sana kwa wao kukifanya. Eneo lingine na ambalo nitagusia hapa mwisho leo ni eneo la vitabu vya watoto. Tumekuwa tukichapisha vitabu vya watoto kwa muda mrefu tangu tumeanza, na lakini si kwa wingi ambao tungependelea. Na nadhani hii ni changamoto kwa tasnia yetu hapa Tanzania, lakini pia barani kwetu. Ni muhimu sana watoto wetu kuanza kujiona na kujitambua katika vitabu ili kuweza kujithamini na kujiamini wakiwa bado wana umri mdogo. Kama tunavyofahamu, hadithi na michezo ya watoto ni kichochezi muhimu sana cha udadisi, ambayo itapelekea tabia ya ugunduzi na uvumbuzi wa mambo, ambayo nadhani pia ni sehemu ya kuwatayarisha kwa ulimwengu huu na huo unaoendelea kujipambanua. Moja ya mbinu za kufanya hivi ni pamoja na kuibua vipaji na waandishi wa hadithi za watoto. Na nimefurahi pia kusikia Zainabu unaandika vitabu vya watoto. Na wengine waliokuwa hapa, ningependa pia kuwakaribisha kutuletea miswada ya aina hiyo. Kwa sababu kwa kweli vitabu ni vichache sana, na inaonekana kama waandishi pia ni wachache. Japokuwa bado hilo ni kitu ambacho tutaona ukweli wake. Vile vile lakini mbali na kuchapisha tu, pia kushiriki na kubuni kwenye matukio ya kuhamasisha na kuongeza ari ya kusoma kwa watoto. Kwa mfano, moja ya vitu ambavyo tumekuwa tukivifanya, tumeanza mwaka huu, tumeanzisha club ya watoto, book club ya watoto wa takriban kwenye miaka 4 hadi 9 hivi. Ambapo katika klabu hiyo huwa kuna kitabu kitachaguliwa, wanakutana mara moja kwa mwezi kwa sasa. Kwa mwezi huo kitakuwa kuna kitabu kimechaguliwa kwa mwezi huo, na watapata taarifa mapema, ambapo kama book club yoyote nyingine, club yoyote nyingine ya vitabu, ambapo watakuja watasomewa, alafu baada ya hapo wanashirikishwa kwenye michezo na sanaa zinazohusu kitabu hicho. Kama ambavyo klabu zetu watu wazima tunavokana kujadili maudhui ya kitabu, basi na watoto nao wanajadili, lakini wao wanavyojadili kwa kuchora, kuimba, kucheza na kuigiza wahusika na maudhui ya kitabuni. Lakini yote hii ni kujaribu kuwashirikisha kwenye ulimwengu wa hadithi zao wa wenyewe. Na kujiona kwamba wana thamani. Mimi naamini kabisa kwamba tukiweza kufanya mambo haya na mengi mengine ambayo pia mengine yametajwa, na bila shaka tutaweza kuongelea zaidi tunavyoendelea na kikao hichi. Nadhani tukiweza kuyasimamia haya na kuyafanya
tutajihakikishia kwamba miaka mingine 40 inayokuja itakuwa na mafanikio zaidi, tutakuwa na wasomaji wengi zaidi, na waandishi wengi manguli watakaozaliwa kwenye jitihada kama hizi. Kwa hiyo tuligusia kwamba tunahitaji akina Shafi wengine na waandishi wengine maarufu ambao tumekuwa tukiwasoma. Nadhani ni katika jitihada kama hizi tunaenda kujihakikishia kwamba hayo yanatokea. Sasa kwa kawaida mchapishaji kazi yake ni kufanyia kazi miswada na kupelekea miswada hiyo kuwa kitabu. Na inapokuja kuwa kitabu, basi tunawashawishi na kuhakikisha kitabu hicho kinafika kwa wote wanaotaka na wanatakiwa kukisoma. Kazi ya mchapishaji ni mahususi haswa katika kuboresha na kusambaza kitabu. Kwa hiyo kuratibu, kufanya kazi kwenye mswada wenyewe, kusanifu, kuzalisha, kwa maana kama ni print au kama ni electronic, na kusambaza na kutafutia masoko na kupigia mbiu ufike mbali na uwafikie watu wote ambao wanahitaji kusoma. Lakini hata hivyo, kwa mchapishaji wa Kiafrika kama Mkina Nyota, japokuwa kutokana na uchumi wa nchi zetu mara nyingi anakuwa na rasilimali finyu, bado anajikuta ana majukumu mengi sana ya ziada, tofauti na kwa mfano wachapishaji katika mabara mengine, Ulaya, Marekani na kadhalika. Mchapishaji wetu anajikuta anachukua jukumu kubwa la kuchochea utamaduni wa kusoma na pia kuongeza usomaji, si wa tabia tu ya kusoma, tabia ya kujisomea ambayo tunaiongelea kila siku, utamaduni na tabia ya kusomea wa kusoma, lakini vile vile ana jukumu la kuongeza uwezo wa watu kusoma, yani literacy. Mchapishaji huyo anajikuta ana jukumu la kuchangia pia maktaba, kama alivyokuwa akiziongelea Esther. Kuchangia kwa hali na kwa mali, pamoja na shughuli nyingine za kuandaa watu kuwa wasomaji, ambazo kimsingi kama nilivyosema mwanzo ingekuwa ni jukumu zaidi la serikali. Lakini madam hakuna madam jitihada hazitoshi, basi sisi tulio kwenye eneo hilo na tunajishughulisha na kufikisha vitabu kwa watu, basi inabidi tuvae na hilo jukumu kusaidiana na serikali. Hata hivyo, wote tuliokuwa hapa tuna wajibu wa kuchangia kwa kadri ya uwezo wetu katika kuendeleza na kuhakikisha kuwa vitabu vinazaliwa na vinaendelea kuwepo katika jamii yetu. Jitihada zote nilizozitaja hapo juu zinahitaji kuungwa mkono na nyinyi ili kuhakikisha wote tunafanikisha malengo haya, kwa kuwa na mataifa yanayozalisha maarifa kwa wingi kwa ajili ya watu wake na ulimwengu kwa ujumla. Naomba niishie hapa kwa sasa, alafu tuendelee na majadiliano. Asanteni. Asante sana, asante sana Bwana Mkuki Bugoya. Ama kweli tunda halianguki mbali na mti wake. si kwamba nilikuwa na wasiwasi wowote kuhusu mustakabali wa Mkuki na Nyota, lakini baada ya maelezo yako na maono yako nimezidi kuthibitisha kwamba mustakabali wa Mkuki na Nyota ni mzuri, na kwamba hata Bwana Bugoya, Bwana Walter Bugoya akistaafu kesho, nina hakika kwamba shirika hili litakuwa kwenye mikono madhubuti, hasa kutokana na maelezo uliyoyatoa. Asante sana Bwana Mkuki. Na kama nilivyosema, huyu alikuwa ni mzungumzaji wetu wa mwisho, mzungumzaji mkuu wa mwisho, na tuna dakika baina ya 30 dakika 30 zilizobakilia, 35 ambazo tunazo kuhusu za kuuliza maswali au kutoa maoni au maelezo yoyote kuhusu mambo yale ambayo tumezungumza hivi leo. Kwa hakika tumepata maelezo mengi ya kutosha kuhusu mada mbalimbali au
nyanja mbalimbali zinazohusiana na uchapishaji. Kwa hivyo ni juu yetu sasa kama tuna maswali yote ya kuuliza au maoni au maelezo. Kabla ya hapo lakini ikiwa mtani ruhusu kama Profesa Ngugi wa Thiong'o una maneno yote machache ambayo ungetaka kuyasema, unaweza kukupa kama dakika tano hivi ukaongeza chochote kabla hatuja kwenda kwenye maswali na maoni kutoka kwa waliohudhuria. Mdomo wako umeufunga bwana, ufungue mdomo. Najifunga mute. Aha, sawa. Najifunga mdomo. Ene, asante sana, alikuwa nikisema kwamba hata dakika mbili zingekuwa sawa. Maana tulikuwa na mkutano mwingine tukiongea juu ya kuhusu mkina nyota, lakini kwa lugha walinifanya niongee Kiingereza. Lakini ilikuwa sawa. Sasa hongera nyingi sana kwa kweli kwa mkukina nyota. Kama nilivyosema wakati ule mwingine, hakuna wachapishaji wengi kwa lugha za Kiafrika. Ni kitu cha huzuni sana kuona serikali za Waafrika na wachapisha wa Afrika wanashindana na Waingereza kukuza Kiingereza, lakini wakasahau lugha zao. Kwa hivyo mkuki na nyota amekuwa mfano mzuri sana kuonyesha kwamba lugha za Afrika au lugha ya Afrika sinaweza kufanya lolote inalofanywa na lugha zile zingine. Lugha ni lugha bwana. lakini tume, kwa sababu ya ukoloni, fikira zimewekwa kwetu kwamba lugha za Kiingereza na za Ulaya ni lugha za India, lugha zingine, lakini ule ni upuzi tu. Lakini kwa hivyo mkina nyota wanyaonyesha njia kwa kuchapisha vitabu vya Kiswahili na kuwa na kuwa mchapishaji kwa lugha ya Kiswahili. Hii ni mfano mzuri sana. Of course nimefurahia sana kuona kwamba mkuki ambaye tulikutana naye alipokuwa kijana mdogo hivi, alikuwa mtoto hivi, lakini tulicheza sana. Wakati ule nilikuwa mkimbizi wa siasa, kama ningerudi Kenya kwa watoto wangu ningepelekwa pahali pambaya. Kwa hivyo mkuki akawa mtoto wangu. Sasa nafurahi sana kumwona kwamba ndiye atapeleka gari hili ya uchapishaji mbele, na nimeona kwamba maoni yake ni mazuri sana. Nimefurahi sana. Na nimefurahi sana kusema kwa uliposema kwamba vitabu vinavyotolewa leo na mkuki vina sura mzuri sana, zinafutia. Unajua vitabu vya Afrika zamani mbele ya mkuki ikiwa na lugha ya Kiafrika vilikuwa vinatolewa na makaratasi mabaya. Vinawekwa, vinafichwa. Kama ile yasema habari ya maktaba yanaweka vitabu kwa store. hivi ndivyo zamani vitabu vya lugha za Kiafrika vinatolewa vibaya, makaratasi mabaya, hayavuti macho hata kidogo au moyo, alafu yanawekwa, yanafichwa. Ukienda kwa duka ya vitabu au maktaba,
vimefichwa, lakini sasa tuko mbele. Ukiwa kitabu hiki na vitabu vyote vinavyotolewa na Kifaransa au pale pengine, hii iko kiti cha mbele na ni muhimu sana, kwa sababu hata bila kusoma kuona hivi tu inavutia macho, right, inavutia macho na inafanya fikra zetu ziwe na kuheshimu lugha ya Afrika. Yeah. Kitu cha mwisho ninataka kuongea kidogo ni juu ya kuhimiza ni utafsiri. Wengi wetu au AU wamesema kwa Kiswahili iwe ndiye lugha ya Afrika nzima. Hivi sikusema tupoteze lugha zile zingine, lakini vizuri kukiwa na lugha ambayo inawezesha usiliano kati ya watu wanao lugha tofauti. Okay? Iwe Kiswahili. Lakini ya moja ambayo tunaweza kusaidia ili Kiswahili kiwe lugha ya kuweza uwasiliano ni utafsiri. Yeah. You know, Mkuki au wachapisha wengine watakafuata nyao zenu. Kukiwa na kitabu ambacho kimeandikwa Kiyoruba au Kizulu, na ni kizuri, tukiweke kwa lugha kwa Kiswahili. Ikiwa ni kitabu kimeandikwa na Luganda, in Luganda, kwa Baganda, tukiwe kwa Kiswahili. Kikiwa ni kizuri, of course. Yeah, yeah. Hivi ni kusema, kutakuwa na vitabu ambavyo miandikwa kwa Kiswahili, lakini kuna vitabu vingine ambazo vimeandikwa lugha zingine za Afrika, lakini tafsiri yao ya kwanza ni kwa Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili itakuwa kikiunganisha watu kwa njia ya kuongea, kwa njia ya vitabu ya uchapishaji, itakuwa ndio lugha inawezesha uwasiliano wa fikira, uwasiliano wa kisiasa, itasaidia sana. Kwa hivyo nitakuhimiza yale yaliyosema juu ya kutafsiri, itasaidia sana kutafsiri, especially kutoka lugha zingine za Kiafrika kwa Kiswahili. Yeah. Asante sana. Asante sana nguvu. Bado hujamaliza? Wewe mwalimu wangu wa Kiswahili. Kiswahili changu kilikuwa vipi? Nilipita. Kama hujamaliza, naweza kupa dakika mbili nyingine. Umalize. No, nimemaliza. Nilikuwa nisome. Sawa. Wewe mwalimu wangu wa Kiswahili. Sawa, nakushukuru sana Ngugi kwa maoni yako leo. Sasa naam, tuna muda kama nusu saa hivi kwa maswali na maoni na maelezo mengine. Sasa mpango wenyewe ni kwamba mtu ambaye ana swali au maoni anataka kuyatoa, tafadhali anyoshe mkono wa kielektroniki. Kwa vile si waliohudhuria wote hawaonekani hapa. Kwa hivyo Bibi Angelica, nafikiri wewe ndio unajua teknolojia hii na namna ya kufanya. Nafikiri tafadhali mtu akiwa na swali tafadhali asitumie muda mrefu sana, ili tupate nafasi ya watu wengi iwezekanavyo kuweza kutoa maoni yao na kuuliza maswali yao. Okay. Asante. Bibi Angelica. I will allow Faruk Topan to ask his question now. Okay. Allow to talk. I have sina swali, lakini naomba kwanza kutoa shukrani kwa Mkuki na Nyota na kwa bwana kwanza, na hongera pia kuanzia na hongera kwa, na tena shukrani hasa vile kutoka kwangu binafsi, vile kile kitabu
chango kilichoanzisha kilichoanza huko TPH kikaja sasa mpaka Mkuki na Nyota. Kwa hivyo hivyo mimi natoa shukrani tu, sina swali kwa hakika, kwa sababu bwana Mkuki ametueleza vile mambo yanavyokwenda mbele. Hayo tu kwa hakika, na pia kwa kutoa shukrani kwa wote wale walionitangulia na maelezo yao. Asante, ni hilo tu. Shukrani. Okay. Next, we have Rose Baraka-Leach. You can talk. You can ask your question. Hello. I firstly want to say congratulations to Mkuki na Nyota, and also say Shikamoo Baba Mkuki. It's so good to see you, and so good to see that you're doing so well. So I have no questions, but praying for the best for you and your bookshop, and hopefully to see you in Tanzania next year. Thank you. Asante sana. Naam, Bibangeli kaendelea. Bibangeli ka huko. Chelum Falila, pardon. Yes, can you hear me? Yes. Yes. Unaweza kuongea Kiswahili? Ndio. Automatic switch. Napenda kwanza kuwashukuru sana SOAS kwa kuorganize mahafali hii muhimu sana. Na napenda sana kuwashukuru watu wote mliongea leo. I hope ni mwanzo tu wa mengine mengi tutakayoongea. Nashukuru, nimefurahi sana mwandishi Wakuli, kitabu nilichosoma sekondari. Nimeweza kumuona leo. Nilikuwa na maswali mawili. Moja kwa wazee wetu walimu waliongea mara ya kwanza. Nimependa sana kuona kwamba tayari mnafikiria succession. Mkuki ameongea vizuri sana kwa hoja za mbele tunapokwenda. Mimi pia ningependa kuuliza kwamba zaidi ya zile hoja zilizokuwa presented kwenda mbele ambazo ni nzuri sana, sijui kama kuna mpango wote wa labda mentorship au kuna programu yote inaendelea, na hasa hata kwa sisi ambao hatuko directly nyumbani, tungependa labda kushiriki. Na najua hata sisi pia, nimefurahi kuna vitabu vya watoto vinavyokuja mbele ambavyo hata watu kwenye diaspora wanaweza kupata. Lakini pia kama tulivyoona hizi dakika kumi, kuna historia nyingi sana ambayo naona kama vile tunahitaji muda zaidi. Sijui kama kuna programs zozote au kuna mentorship ambazo ziko mna plan ambazo tunaweza kushiriki zaidi, au workshop. Na swali la pili ni kwa miaka 40 ya mbele, ni kwamba pia around the same thing, kwamba kwa wale ambao hatuko directly nyumbani, sijui kama kuna opportunities za kuparticipate katika hizo activities tofauti ambazo mmezipanga kwenda mbele. Asante. Nafikiri labda tunge sijilani kati bwana Walter Bugoya au bwana Mkuki atakayejibu maswali hayo. Naweza nikajibu. Au mzee unataka kwanza? Mute, lakini nadhani maana yake endelee. Okay, asante Chelu. Uliulizia kuhusu mentorship au pengine namna ya kushiriki, na kwa jinsi ulivyosema ni kwamba hauko nyumbani, lakini pengine unakuja na kuondoka. Kwanza sisi siku zote tunakaribisha
kushirikiana na watu wengi tofauti. Na kama ulivyomsikia mzee miaka hiyo iliyopita, tuseme tusingefika hapa kama sio kwa kushirikiana na watu. Kwa sababu japo tunasherehekea Mkukina Nyota leo, lakini kwa kweli ni watu wengi sana wameshiriki kutufikisha hapa. Na ni ushirika wa hali na mali. Kwa hiyo mara zote tuko tayari kushirikiana mawazo na kwa vitendo, na tunaweza tukaongea tu, pengine tukafikiria ni namna gani ambapo tunaweza tukafanya kazi pamoja. Nadhani bahati mbaya swali la pili nimesahau kidogo, lakini nadhani hilo la kushirikiana ni kwamba tuko tayari. Alafu nadhani pengine la pili ilikuwa ni kuhusu workshops ili kuendeleza haya mazungumzo. Hii ni moja ya vitu, bahati mbaya muda hauturuhusu sana kuongea mambo mengi sana ya mbeleni, lakini moja ya vitu ambavyo tutakuwa tukifanya kuanzia mwanzoni mwa mwaka huu ni kufanya warsha kama hizi nyingi zaidi, ili tuweze kupata fursa ya kujadiliana mambo mbalimbali. Mengine yako ya kiutendaji kwa maana ya technical aspects za publishing, ili tuweze kufahamishana namna ya kuchapishwa, hata usanifu na vitu vyote vinavyohusiana na vitabu. Tutakuja kuwa tunaangalia tunavyoongelea. Lakini pia mambo haya ya kihistoria ambayo nadhani nayo ni muhimu. Kwa nadhani nimekujibu au natumaini nimekujibu. Asante. Asante sana. Naam, swali jingine au maoni mengine? Amani Angelica, kuna maswali kwenye Q&A ya? Ndio. Sasa hivi Inessa, tafadhali unaweza to read the question. Tafadhali. Asante. Okay. Swali la kwanza ni kutoka kwa mtu anonymous attendee. Alikuwa na maswali matatu. Je, kuna tofauti ya epistemolojia mbinu kati ya biashara ya kuchapa katika Afrika Mashariki ya wengine wa dunia, nadhani maisha na wengine wa dunia, na swali la pili ni kitabu ambacho unapendelea zaidi ulichochapa ni gani? Nadhani ni maswali kwa ajili ya Bugoya labda na Mkuki, na la tatu ni miaka 40 ijayo ungependa Mkuki kuendeleza kugeuza vipi, na pengine hayo kishajibu mengine Mkuki alivyoongea. Yeah. Kwa hilo ndo la kwanza. Sijui nisome moja moja au nisome yote? Ah, sawa, nadhani nishapata. Naweza kujibu la kwanza hivi, mambo ya epistemolojia, hayo mbona maneno makubwa sana hayo. Yani ni maana ya kuunda fikra, sio? Mambo ya fikra, mawazo na namna ya taaluma, sio? Sasa sisi tunajaribisha kufanya kazi ya vitabu kusaidia waandishi kufikia wasomaji. Nadhani nimeeleza tunavyoelekea, kwa tunatafuta kuunga mkono jitihada zipi katika uandishi wa vitabu, katika uchapishaji, katika ukombozi wetu wa Afrika. Hiyo pengine ndio msingi mkubwa wa ukombozi wetu katika kila nyanja: uzalishaji wa fikra, uzalishaji wa taaluma, upanuaji wa mawazo, ushirikishwaji wa watu wetu katika maamuzi yao ya wanapokwenda mbele, demokrasia, mapinduzi, socialism. Lazima niliseme hilo, maana yake tusipekwepekwepe ujamaa. Hizi ndiyo misingi ambayo imetuweka tukafika mpaka hapa. Lakini hatuifanyiwe finyu sana. Tunataka tuwe, wanasema uache fikra, maua 100 achanue. Wacha maua 100 achanue na fikra 100 zigongane. Huo unatusaidia. Kitabu gani nimechapisha ambacho nakipenda sana? Utanipa kazi ngumu sana. Hii kazi ngumu sana. Kwa sababu kuna vitabu vingine tumechapisha, kwa mfano, ni vingi tu, lakini nadhani Bwana Miombekere bado inanigusa sana na lakini kuna Kasri ya Mwinyi Fuadi, bado hii kitabu kina
Na kuna vitabu vingi, kwa mfano hivi vitabu kutoka Karibuni, kwa Ubora, seti ya vitabu vya historia ya ukombozi ya Afrika, kusini mwa Afrika, hizi na hizi biografia, wasifu za Mkapa, Mwinyi, na hii biografia wasifu kubwa la Mwalimu Julius Nyerere. Hivi ni vitabu ambavyo tunajivunia kuvifanya, lakini tuvifanya vile vile kwa sababu ni kazi muhimu sana. Kwa hiyo ni vigumu yani kila kitabu nakifanya, tunachofanya sisi tunajitia mle kabisa kwa jitihada zetu zote. Kuna vitabu vya sanaa kwa mfano, ndio mmoja nimesikuzungumzia. Kampuni za Kiafrika huwa zilikuwa hazichapishi vitabu vya sanaa. Sasa na kuna sababu, lakini sasa sisi tumejikita sana katika vitabu vya sanaa. Tutazama kwa mfano, tumetoa vitabu hivi karibuni juu ya Dar es Salaam na ni alafu na Zanzibar, Jikongwe, tumetengeneza kwa vitabu vya wasanii kama Langatana, na historia ya wasanii East Africa, vitabu mbalimbali. Kwa hiyo vitabu vyote hivi navipenda na tunajivunia kuweza kuvitoa. Tutaendelea, vingine viko njiani ya wasanii ati hasa, kwa sababu nayo tunataka tuihifadhi na tuwape fursa vile vile wasanii watoe vitabu vyao, vile vile vitazidi kusaidia na wengine kujifunza. Hayo ndio naweza kusema tu maswali ambayo nadhani mengine nadhani ilikuwa ni jumla au sawa. Nadhani swali linalofuata ni again kwa ajili ya Walter na Mkuki na anauliza Zamda Geuza kuwa je, ni namna gani Mkuki na Nyota mmejihusisha katika kuhamasisha uandishi wa wanawake? Sasa wewe Zamda, niulize ufanya nini ulipokuwa Mkuki na Nyota, ulifanya nini kuhamasisha wanawake? Wewe ulikuwa mhariri wetu huyu. Labda nireke. Tuape muktadha. Mgeuze kibao. Tuape muktadha ni kwamba Zamda alikuwa ni mmoja ya wahariri Mkuki na Nyota. Kwa hiyo mzee naona amemrudishia mpira kwake. Kumwambia yeye kama mhariri, maana mhariri ndo jiko la uchapishaji. Lakini kusema kweli sisi kama ambona tunajitahidi sana kusema kweli. Yaani kama alivyosema nani bi Baharun Zainab, hatubagui. Tunaunga mkono sana sana tena kama alivyosema bi Hoistemu. Nafahamu hatuna muda wa kutosha, lakini kusema kweli Hoistemu kitabu chake kilikuwa ni katika nadhani tawasifu ya kwanza tuliochapisha. Nadhani. Na tulichapisha lakini na wakati huo kusema kweli lazima hatuwezi kupumzika, lakini kulikuwa na picha fulani imejengwa kwamba mtu akiwa miss Tanzania au miss chochote kile, watu wanaona kama itakuwaje tena mambo ya kimisimisi hapa sasa. Lakini mimi niliposoma kitabu chake nikaona maskini huyu kapitia katika hali ngumu, na watu wangejua, laiti kama wangejua alikopitia huyu, wangefahamu kwa nini huyu ni mtu madhubuti. Unafahamu? Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kuunga mkono kila jitihada, kila mwandishi na wako wanawake. Tunasi kutoa nadhani hatupungui wanawake kama 10, 15 tumeshawachapisha. Hawapungui. Ni baraka haraka sio kwa sababu. Lakini tumeshapisha vitabu vingi na wote ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono sana jitihada hizo lakini hizi jitihada ni za kufanywa na jamii. Niye wenyewe vile kuhamasisha vijana mnaowafahamu wanawake wanaandika, mkawasukuma, mkawasaidia, wewe Zamda uchukua mhariri, mkawasaidia. Hivyo tukajenga wanawake kujiamini na kuandika vitabu kama wanaume. Maswali yanayofuata ni manne na yanatoka kwa Aikande Kwayu. Swali lake la kwanza linasema kuhusiana na gharama za uchapishaji na pia za kutafsiri. Je, hili ni tatizo kwa sababu ya usomaji na ununuzi ni hafifu kwa jamii yetu? Kwa hiyo hilo ndio swali la kwanza. La pili, je, kutokuwa na sera ya vitabu Tanzania
kuna madhara gani haswa kwenye masuala ya uchapishaji hususan harama kama kodi? Na swali la tatu ni kwa ajili ya Esther amesema, asante sana kwa wasilisho kuhusu maktaba. Je, hali ya masjadala, mfano masjadala ya taifa ikoje? Na swali la nne ni je, ni kwa kiasi gani serikali iko tayari kuruhusu watu binafsi kusaidia katika kuboresha na kadhalika? Sasa sijui kuna swali la Esther ili la pili sijui kama ni kwa ajili ya Chambi. Kwani anaongelea sera ya vitabu au labda kwa Mkuki na Nyota na mingine mawili nadhani pengine ni zaidi kwa Mkuki na Nyota yoyote ambaye anahisi anafaa kujibu. Sawa, labda tutaweza kuanza nitagusia la naongelea gharama za uchapishaji na kutafsiri. Daily ni tatizo kwa sababu usomaji na ununuzi ni hafifu kwa jamii yetu. Nadhani ni kwa sababu usomaji bado kidogo siku hizi ninachelea kusema sana kwamba usomaji ni hafifu. Naanza kujiuliza kama hiyo dhana bado au huo msemo bado ni sahihi. Lakini kwa hakika ununuzi wa vitabu katika mifumo yoyote, kitabu kipo kama ni kielektroniki au katika nakala ngumu, tena zaidi kwenye kielektroniki ndo kabisa hamna ununuzi, lakini kwenye nakala ngumu tatizo kubwa ni ununuzi. Kwa hiyo kwa sababu uzalishaji bahati mbaya, uchapishaji wa vitabu unawekeza 100% katika kukizalisha kitabu mpaka kinapofika mkononi kabla hata thumni haijaingia. Kwa hiyo kama kitabu kimeandikwa katika Kiingereza, kuna gharama za kutafsiri ambazo ni gharama kubwa sana. Nadhani Ida amegusia ni gharama kubwa kweli, na mara nyingi tunapataga shida, tunaambiwa tunahitaji tafsiri ya Kiswahili. Wakati mwingine gharama zinaweza kwenda karibu sawa na kuchapa pengine hata zaidi. Kwa hiyo si gharama ndogo. Kwa hiyo unakuta kuna gharama hizo zote zimeshaingia kwenye kitabu, na kinapofika sokoni kinatakiwa kiwe bei ambayo inawezekanika na hilo neno sahihi. Na nadhani hiyo imechangia sana kwenye kudogosha hayo mambo. Kwa hiyo ni zaidi kwenye ununuzi, kwa sababu hamna pesa za kuweza kurudi kuweza kuwekeza tena. Nadhani naweza nikawa nimelijibu hilo. Ni tatizo zaidi ni ununuzi hafifu katika jamii yetu. Sasa labda pengine nigusie kidogo namna ya kutatua hilo. Tumeongelea maktaba, serikali ingeweza kununua vitabu kupeleka maktaba zote hizo ambazo tumeona kwa Esa ufinyu wa vitabu. Hivyo vitabu visivyokuwa kule vipo bado kwenye maduka, kwenye mabohari ya wachapishaji na kadhalika. Maktaba hizo ni hizi za kawaida za taifa, lakini pia kuna maktaba za mashule. Kwa hiyo nadhani hiyo tu yenyewe ingeweza kusaidia kwa kiasi fulani, wakati na watu tunaendelea kukua na kuneemeka kuweza na sisi kununua vitabu. Asante, labda na pengine niachie mingine kwa wenzangu. Labda nijibu kidogo hilo la sera ya vitabu. Mkesi kupata muda wa kujiongelea wakati natoa mada yangu. Ni kwamba kwa kiasi kikubwa kutokana na maelezo ambayo Mkuki ameyasema na hali halisi ya uchumi na sekta nzima ya vitabu na uchapishaji, wachapishaji wengi wanategemea serikali. Yaani serikali inapokuwa imetoa fursa ya wao kuchapisha vitabu vya kiada na ziada kwenda kwenye shule, ndipo wanakuwa wanapata soko. Kwa hiyo unapokuwa na sera, mfano unaosema kitabu kimoja tu badala ya vitabu vingi, au sera ambayo inaamua tu kwamba serikali yenyewe inahodhi kila kitu, basi unakuta wachapishaji wengi wanapata hiyo changamoto, kwa sababu inabidi wategemee ile soko la kawaida. Sasa kwa uelewa wangu na mzee Bugoya au Mkuki atanisaisha, Mkuki na Nyota yenyewe iliondoka kwenye kutegemea hii serikali au sekta ya umma kwenye uchapishaji wa vitabu vya shuleni. Kwa wakaamua kupambana wenyewe huko na soko, na kwa kiasi chake naona kama amejitahidi. Lakini vile vile kuwepo kwa sera hakumaanishi kwamba mambo lazima yawe mazuri, kwa sababu sera nayo inaweza ikawa ni mbaya. Na mimi pale mwanzoni nikasema yani hata kutokuwepo kwa sera rasmi ya taifa
na yenyewe ni sera, kwa sababu bado kuna namna fulani ambayo vitu vinafanyika. Kwa hiyo yenyewe tu ni sera, hata kama haijawekwa rasmi na kuwa sera ya kitaifa na kujumuisha wadau wengi. Lakini vile vile labda nisisitize kwamba hapo katikati tumekuwa na jitihada za kutengeneza hiyo sera na kukusanya maoni ya wadau, sijui imefikia wapi. Labda hii ni fursa sasa ya kuihuisha huo mchakato kama umegota hapo katikati, na ili watu kuweze kuingiza maoni atakayosaidia kuwa na sera bora. Na mimi naamini sera bora ni ile ambayo inazingatia ukweli kwamba sekta ya uchapishaji ni sekta ngumu na inahitaji uwezeshaji fulani fulani kutoka kwa serikali, ikiwemo masuala ya gharama za karatasi, gharama za vifaa na gharama za kuingiza vitu kutoka nje au kuvitengeneza katika viwanda vyetu. Na kama nilivyosema pale mwanzoni, vile vile hizi sera zingine kama sera ile ndumila kuili ya lugha, na yenyewe inatakiwa izingatiwe, kwamba tuwe na sera ambayo inahakikisha kwamba tunasoma au tunafundishwa katika namna ambayo tutaelewa, na tutaelewa mimi naamini tukiwa na vitabu vingi vya Kiswahili, lugha ya Kiswahili ikatumika kufundishia, huku lugha ya Kiingereza ikitumika ikifundishwa kama lugha ya pili tuweze kuijua. Kwa hiyo kuna vitabu vingi vyote vya Kiswahili na vya Kiingereza vya kiada na vya ziada, lakini kuwe na sera ya lugha inayoeleweka, sio inayotuchanganya mwisho wa siku hatujui Kiswahili wala hatujui Kiingereza. Asante. Naam. Sijui niongeze kidogo. Niongeze neno moja tu hapo. Dakika moja bwana. Naam. Haya. Magitu nimeambiwa kwamba muda una karibia kufunga tena. Naam. Sawa. Nilikuwa nataka kusema tu kwamba nadhani watu wasifikirie kwamba sera ya vitabu ni swala hili ambalo linajadiliwa la serikali kuhodhi vitabu au kwa ruhusa wachapishaji binafsi, kwa sababu nadhani nayo hiyo ni mtizamo finyu sana. Kwa mfano, kuna swala zima la kufanya vitabu viwe sehemu ya jamii. Kwa mfano, kuwa na tuzo ya vitabu ya heshima ya taifa, kwa mfano, ambayo kweli inatambua umuhimu wa vitabu. Inajenga maktaba zinazofanana na maktaba, sio maktaba zinazofanana na masoko ya nyanya. Unafahamu? Kuwa na mandhari za heshima za vitabu. Unaona? Kufanya watu vijana kule vyuo vikuu waheshimu vitabu, sio wanamaliza masomo yao vitabu wanaweza kuviuza kule barabarani. Hapana, ni vitabu kama vina ni sehemu kubwa ya kujenga mustakabali wa taifa. Wewe tazama kwa mfano biashara ya vitabu Uingereza ni kubwa kushinda biashara ya mafuta. Unaona? Na watu unaona wamechangamka, watu wananunua vitabu 50, 20 kwa mwaka. Na kwa mfano mahama tuzo makubwa. Kwa nini sisi tusiwe na sawa ya Nobel Prize ya Afrika? Kwa nini mpaka tungojee tuanze kumana? Mwaka huu hakupewa huyu. Kwa nini tunahangaika na wale? Tutege tuwe na matuzo yetu ya maana, tuzo ya la Afrika Mashariki, vitabu vya Kiswahili, Afrika, dunia. Hizi ndio sehemu za sera vitabu. Hatuzungumzii tu umiliki na fedha. Tunazungumzia kukipa kitabu hadhi inayostahili katika jamii. Na hii ndio nadhani ni muhimu, tunataka ujenge utamaduni huo. Na sera ya vitabu ndio inaweza kutoa hayo yote. Ikayaweka yakawa mambo muhimu sana. Asante. Bwana Abdilatif Samani, sijui kama kuna mtu tuweze swali moja tu ambalo unaona tofauti na mengine. Bibi Angelica ameniarifu kwamba lazima tumalize sasa kwa sababu muda una umetishia tena. Au tutakatwa katikati kabla hatuja. Sawa. Sasa tashukuru sana tena wazungumzaji wetu wakuu wote waliozungumza hivi leo. Vile vile nashukuru yote mliohudhuria na kusikiliza kwa muda wote huu kwa makini kabisa. Na tena tunashukuru tena SOAS na Chuo Kikuu cha London kwa kuwa wenyeji wetu na kwa kuandaa sherehe hii au shughuli hii. Nafikiri kwa niaba tena ya
ya sote tuliohudhuria hapa na hasa kwa niaba ya Mkuki na Nyota tunashukuru tena yote na tunatumai hivi karibuni pengine tutaweza kuandaa labda tena mazungumzo mengine kama haya ambayo nafikiri ni muhimu tuwe nayo kila baada ya muda fulani hivi kubadilishana mawazo na kupeana maarifa kila mtu ambaye anayo. Asante sana na nawatakia kila laheri ambao ni usiku kwenu huko usiku mwema na ambao mnaanza kuamka kama kina Ngugi natakia mchana mwema. Asante. Asante sana. Kwaherini, kwaherini. Asante sana. Kwaheri everyone. Asante.